ufunuo huu kumuhusu Yesu, na anasema ya kwamba yeye ndiye zaidi mwaminifu, na anasema ya kwamba yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza kwa wote waliokufa, na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mfalme wa wafalme wote wa ulimwengu, na Biblia inasema ya kwamba na kwake yeye alitupenda sisi na akatuosha dhambi zetu kwa damu yake yeye mwenyewe. Maana yeye mwenyewe alitundikwa kule msalabani. Alafu anasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo 1:8 ya kwamba na wote waliomwamini aliwapa uwezo. Manake ni ya kwamba yeyote ambaye amemwamini Kristo Yesu, yeye ameoshwa na damu. Sasa wewe kama umeoshwa na damu, hautapaki, sio maji. Mnielewe vizuri sana. Hili jambo haliuzishi mambo ya maji, sio kuoshwa kwa maji, lakini ni kuoshwa kwa damu yake yeye mwenyewe. Vile alivyotupenda sisi akatuosha kwa damu yake. Na neno la Bwana linasema hivi, mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme. Na sasa yeye ametufanya kuwa wafalme Na makuhani kwa Mungu. Na makuhani kwa Mungu. Naye ni baba yake. Naye ni baba yake. Sasa kuna jambo hapa ambao nataka nyinyi mlipate. Biblia inasema wale ambao wameoshwa na damu ya Yesu, wale ambao wameokoka. Sasa jambo la pili, wamefanywa kuwa wafalme na makuhani. Na Methali 25 na mlango wa 2, Biblia ikatuambia namna gani? Methali 25 mlango wa 2, Biblia inasema namna gani? Methali 25 mlango wa 2, Biblia inasema namna gani? Sawa, hilo andiko. Methali 25 mlango wa 2, Biblia inasema tutumia microphone sasa. Inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wa Mungu kulificha jambo. Bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Bali ni utukufu wa mfalme kulifanya nini? Kulichunguza jambo. Mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Yesu. Soma Ufunuo, hiyo tumesoma 1 mstari wa 6. Sasa twende pamoja. Ndio maana inaweza kuwa mimi niko hapa mbele, lakini nyinyi mnafikiria ya kwamba na kutufanya kuwa ufalme. Na kutufanya kuwa nini? Ufalme. Na makuhani kwa Mungu. Na makuhani kwa Mungu. Mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 6, rudia tena. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu huna yeye hata milele. Hata milele. Sasa mfalme ndio nani? Mfalme ndio nani? Mfalme ni nani? Ufalme ni mimi na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni mimi na wewe. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mfalme wa falme zote, wafalme wote wa dunia. He is the King of Kings. Na neno la Bwana linasema ya kwamba na akatufanya sisi kuwa wafalme. Sasa wafalme ndio akina nani? Wewe ambaye ni nani? Wewe ambaye ni nani? Who are you? Wewe ni Mkristo.
kuwa Mkristo inamaanisha nini? Kuwa Mkristo yamaanisha nini? Neno la Bwana linasema hapa, myachukulie hayo maneno kwa uzito sana. Neno la Bwana linasema hapa, neno la Bwana linasema aliyetupenda sisi akatuosha kwa damu yake yeye mwenyewe. Sasa manake ni kwamba kwa wote waliomwamini yeye, wakampokea, wakapatiwa uwezo. Na kupewa uwezo maanake ni kwamba wameoshwa na damu ya mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Baada ya kuoshwa na damu hii, neno la Bwana linasema ya kwamba, na mstari wa 6, wakafanywa kuwa wafalme na makuhani. Sasa unajua kubeba title ya kuwa mfalme, nisikize wapendwa, kubeba title, kubeba jina, mamlaka ya kuwa mfalme sio moja uongeze moja. Ina ukuu wake na lina mamlaka ya kwake. Maana Biblia ikikuita wewe kuwa mfalme, basi wewe hauwezi sema ya kwamba no, Biblia ilikuwa inazungumza tu jina peke yake, lakini inasema ya kwamba ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani. Alafu neno la Bwana linasema, yule Methali anasema ya kwamba, Methali 25 mstari wa 2, ya kwamba ni jambo moja kwa Mungu kuficha siri. Hello, si ndivyo Biblia inasema? Ni jambo moja Mungu kufanya nini? Kuficha siri. Alafu ni jambo lingine mfalme kufanya nini? Kuchunguza. Sasa sisi kama wafalme hatukuitwa tukae tu alafu tuna title kubwa tumebeba, alafu tumekaa tu tunasema ya kwamba sisi ni wafalme. Kama wewe ni mfalme, umepewa jukumu ya kuchunguza siri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninasema hivi, mtu akiwa muumini, jukumu lake sio kukaa. Yeye is not a church attendee. Yeye sio mtu wa kwenda kanisani, atoke kanisani aende nyumbani aendelee na mambo yake mengine. Kazi yetu sio kuja hapa tukaimbe tu, baada ya kuimba tufanye tutumbuize wengine, alafu tukishamaliza hiyo tuende nyumbani tuende na shughuli zingine. Biblia inasema ya kwamba tumepewa jukumu, na jukumu sisi kama wafalme ni kuchunguza siri. Maana Mungu hawezi kajianika. Mungu hawezi akakuja akajianika hapa. Daudi anasema ya kwamba mahali pa siri pa yeye aliye juu. Sasa manake ni kwamba kuna mahali pa siri. Ayubu anasema ya kwamba na siri hii ilikuwa hemani mwangu katika siku za kukomaa kwangu. Manake ni kwamba watu walioitwa kwa wafalme, siri imefichwa. Sasa wao wenyewe kazi yao ni kuchunguza kuhusu siri hiyo. Nikifanya hivi najua wengine bado hawajanipata. Naambia pastor, suende tu mbele umalize alafu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnielewe vizuri sana. Maana kama tumeoshwa na damu ya Yesu na tumeamua kuokoka, sasa haturidhiki ya kwamba mimi ni muumini na nimebeba title ya kwamba mimi ni muumini and that's all about my life. No. Methali anasema kama tumeitwa sisi kuwa wafalme, basi tumepewa jukumu la kuchunguza kulihusu jambo. Na hili jambo limefichika, na Mungu mwenyewe ameamua kulificha. Unajua watu wengine wanasema God is omnipresent. Sawa, God is omnipresent. Maana yake ya kwamba hako kila mahali, lakini anapatikana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hako kila mahali, lakini sasa wewe mwenyewe accessing God, it's not 1+1. Ni kuhusu siri.
Ndio maana Daudi anasema ya kwamba in the secret place of the Most High, mahali pa siri pa yeye aliye juu. Manake ni kwamba sasa kumpata yeye, ngoja niwaambie, sasa hivi leo hii kwenda Marekani, wacha hata kuongea kuhusu Marekani, wacha tuongee kuhusu governor hapa wa Kisii. Kumuona governor wa hapa Kisii, hawezi ukatoka hivi na ukaingia kwa mlango ukafungua na ukasema governor nimekuja hapa. Hakuna. Lazima kuna mikakati inawekwa. Wewe mwenyewe kwenda kuonana na governor inaweza kukuchukua mwaka mzima. Umepanga kwenda kuonana na governor mwaka mzima, kwenda kuonana na governor, unatafuta mbinu. Kuna mtu mmoja ambaye tuliishi na yeye na alikuwa anawania hii kiti ya diwani. Halafu anasema alikuwa anamjua governor, lakini ilimchukua miezi mingi wakutana na yeye. Binu anaenda hivi, mlango inafungwa. Anajaribu kutumia mwingine, mlango inafungwa. Anajaribu wakati amekaribia karibu, mlango inafungwa. Baadaye ilichukua mwaka mmoja mzima kuonana na governor. Mimi governor ni hapa tu, acha nilikuwa naenda mbali hapa Kisii. Lakini leo hii amuka, kesho ni siku ya Jumatatu, uende kumuona governor, uende kukutana na wale watu, waambie mimi nimekuja hapa. Kitu cha kwanza watakuita, unafanya nini hapa? Nimekuja kumuona governor. Watakuuliza uko na appointment na yeye? Hapana. Enda utafute appointment ndio utakuja. Mwingine aliniambia alifika pale akasema nataka kuonana na governor. Akaambiwa una appointment? Akaambiwa sasa, aliniandikia SMS, akatoa SMS. Wakati alitoa SMS akaambiwa SMS umeandikiwa, mpigie simu hapa. Upiga simu mteja. Akaambiwa henda utafute network nzuri ndio utakuja. Sasa huyo ni governor hapa Kisii. Ngoja sasa niwapeleke kuonana na Rais State House Nairobi. Kama governor mwenyewe kumuona sio jambo rahisi, itakuwaje kwenda kuonana na rais wa Kenya? Na ngoja rais wa Kenya sasa kuonana na rais wa superpower America, kuonana na Joe Biden kule Marekani White House, kuonana na yeye. Hata marais wengine hawawezi. Uwezi Rais Kenyatta hawezi toka Kenya halafu anafurahi anaingia White House eti anataka kuonana. Hataambiwa lazima uwe na appointment. Ukiona Rais Kenyatta ametoka Kenya kuenda kuonana na Biden ni appointment, na appointment huwa inawekwa miezi mingi kabla siku hiyo. Basi amka asubuhi nasema nataka kuonana na Biden. Wewe ni nani? Hata kama ni marais wa dunia, na sio wote wanamuonanga Biden. Huo anapick. Kama ni Afrika anasema ni Kenya, South Africa, na kuna marais hapa Afrika hawajawahi fika White House ya Amerika. Mahana they don't deserve, hawajafikia kiwango the conditions ya kuingia White House. Kuingia White House lazima uchunguzwe wewe mwenyewe, lazima nchi yako ichunguzwe, lazima mikakati iwekwe. Na sasa Mungu wetu ambaye aliyetufanya sisi kwa wafalme, nyinyi mnaamka asubuhi, umekunywa ugali, umekula ugali na maziwa, halafu unatembea vile ulivyo, unataka kuonana na mfalme wa wafalme wa ulimwengu yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka tu asubuhi moja, halafu unatoka unasema sasa mimi nataka kuonana na mfalme wa wafalme. Biblia inasema, Ayubu anasema siri iliyokuwa katika imani mwangu. Na Methali anasema ya kwamba ni jambo moja Mungu kuficha siri, na jambo lingine falme kuchunguza kuhusu hiyo siri. Sio watu wa kawaida. Watu wa gani? Kwa pamoja nanyi. Najua kuna mfalme na watawaliwa. Praise the Lord. Sasa watawaliwa ni akina nani? Wale wengine, wale hawachampokea Yesu, hawajaoshwa na damu ya mwana kondoo. Wale ni watu tu, the common, the laymen, watu wa ulimwengu. Lakini wale ambao wameoshwa na damu ya Yesu wamefanywa kwa wafalme. Sasa kama wamefanywa kwa wafalme, Biblia inasema ya kwamba ni jambo lingine kuchunguza kuhusu siri. Sasa kama tushaingia katika imani mwake,
hatuji tu kuhubiriwa alafu tukaenda nyumbani. Lazima tuchunguze siri, mahali pa siri aketie aliye juu sana. The secret of elevation. Munipate vizuri sana. Siri ya kuinuliwa. Biblia inasema, hebu tuangalie neno la Bwana katika kitabu Biblia inasema ya kwamba Ayubu 29 mstari wa 4 anasema ya kwamba wakati huu wa kukomaa kwake siri ilikuwa hemani mwake. Lakini tukienda katika kule siku ya kukomaa kwake, tunaangazia ya kwamba Ayubu, katika Ayubu 1 mstari wa 3. Naomba tuende pamoja. The secret of revelation. Ayubu 1 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na mbuzi 7,000. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na ngamia 3,000. Alikuwa na chosi 500. Alikuwa na punda 500. Wafanyikazi wengi sana nyumbani mwake. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu mkuu kuliko watu wote katika sehemu ya mashariki. Manake ya kwamba huyu mtu alikuwa ameinuliwa, elevation. Sasa huyu mtu ndio kuinuliwa. Ni siri gani aliyoigundua kumhusu Mungu? Maana ni jambo letu sisi kugundua kuhusu siri, kuichunguza. Tunapoichunguza siri hii, sasa ndio itakao tuinua. Hakuna mtu ambaye anayeamka asubuhi alafu siku nyingine akapata ya kwamba yeye ameinuliwa. Mimi niliwaambia ya kwamba hamna maisha ambayo inaletwa kwenye sahani ya fedha. Hakuna maisha inayoletwa kwenye sahani ya fedha. Mtu ndiye ainuliwe juu, lazima awe ameichunguza kuhusu siri. Sema kuhusu siri. Wewe ukaamka asubuhi alafu siku hiyo inayofuatia ukasema mimi nimeinuliwa na nini huko juu. Lazima uichunguze siri kuhusu vile anavyosema Methali 25 mstari wa 2. Siri ya kwanza ya kuinuliwa ni mafuta. Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya kwanza kuinuliwa kwa maisha ya mtu ni mafuta. Ayubu anasema katika mstari wake mlango wa 29 mstari wake wa 5. Neno la Bwana linasema namna gani? Hebu tusome hapo. Ayubu 29 mstari wake wa 5. Biblia inasema namna gani? Wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami. Wakati Mwenyezi alipokuwa angali pamoja nami. Nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka. Na huo wakati watoto wake walikuwa wamemzunguka. Unajua wakati huu Ayubu anazungumza hii akiwa yeye angali mzee. Watoto wake wamekuwa watu wakubwa, wameoa, wamekuwa na wajukuu, hawamo tena na Ayubu. Lakini anazungumza kuhusu siku zake, wakati siku za kukomoa. Anasema ya kwamba kungali watoto wake walikuwa wanamzunguka. Alafu anasema ya kwamba wakati Mwenyezi alipokuwa pamoja nami. Neno la Bwana linasema namna gani? Mstari wa 6. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, wakati hatua zangu zilikuwa zinaoshwa na siagi. Mnaelewa siagi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Siagi ni nini? Bwana asifiwe. Wangapi wamekula siagi leo asubuhi? Wangapi wamekula siagi? Najua ndio ukule siagi, lazima ujue siri ya kuinuliwa. Wangapi wamekula siagi asubuhi?
Nauliza siagi ni nini? Wangapi wamekula siagi asubuhi? Pata. Wangapi wamekula siagi asubuhi? Wakaipaka mkate wakakula. Wacha blue band siagi. Wangapi wamekula? Hamna. Na neno la Bwana linasema wakati huu Ayubu anasema hatua zake zilikuwa zinaoshwa na siagi. Najua ndio ufike mahali pa kukula siagi kila siku, lazima uwe umegundua siri, the secret of elevation. Unielewa vizuri sana. Lazima ugundue siri ya kuinuliwa ndio ufike kiwango ya kukula siagi. Alafu sio kukula siagi peke yake. Ayubu anasema ya kwamba wakati hatua zangu zilikuwa zimeoshwa na nini? Na siagi. Sasa ile siagi sisi wenyewe tunaweza enda tukainunua mara moja kwa mwaka kwenye duka, alafu tukaipaka mkate. Ayubu anasema hatua zake zilikuwa zinaoshwa na siagi. Manake ya kwamba yeye siagi ilikuwa ni kama maji, na hatua zake zilikuwa zinaoshwa kama siagi. The secret of elevation. Na neno la Bwana linasema namna gani? Nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Jabali lilinimiminia mimi mito ya nini? Ya mafuta. Jabali ni mwamba. Sasa wewe hauzungumzi kuhusu tena mambo ya maji, unazungumza kuhusu jabali. Jabali ni the rock. Na hiyo rock haikumimini maji lakini mafuta. Sasa nasema jambo la kwanza, the secret of elevation ya kwanza ni mafuta, the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kwanza ni mafuta. Ayubu anasema ya kwamba yeye akiwa na ngamia 3,000, akiwa na mbuzi 7,000, akiwa na josi 500 na wafanyikazi wengi, na akawa ndio mtu mkuu katika mashariki yote. Biblia inasema ya kwamba siagi hatua zake zilioshwa na nini? Siagi. Alafu na jabari ikamumininia mafuta. Siri ya kuinuliwa. Na hii siri ipo kwa wafalme. Katika ule ufunuo, lile jambo tulioliangazia pale, hii siri hii pamoja na wafalme, watu ambaye hawakuinuliwa kiwango cha ufalme, katika kulichunguza jambo hawajayaelewa haya maneno. Maana ni siri. Paulo anasema namna gani? Kuhubiri kwa msalaba ni upuzi kwa wale wanaofanya nini? Wanaopotea. Lakini kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu za Mungu. Manake ni kwamba sisi tukishafanya wafalme, sasa siri hii inatubidi tuichunguze. Muumini sio mtu akuja kanisani na akakaa na kastarehe akatumbuizwa akaenda nyumbani. Muumini sio mtu akuja tu maana ni siku ya ibada, na kwa sababu hamna jambo lingine ambayo there was no optional life ambayo ingefanywa siku hiyo, itabidi haje kanisani. Wafalme ni watu wamegundua siri, na kama wamegundua siri lazima waichunguze hii siri. Sema kuichunguza siri. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza kuhusu mafuta, hebu twende katika neno la Bwana. Twende katika neno la Bwana katika kitabu cha Isaya. Kabla ya Isaya, twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema namna gani?
chukua hiyo microphone. Ndipo Samueli akatua kichwa cha mafuta. Akatua nini? Akatua kichwa cha mafuta. Kichwa cha mafuta. Akayamimina kichwa pake. Akamimina yale mafuta kichwani mwake. Akambusu. Akasema, je, Bwana hakutia mafuta juu yako? Uwe juu yangu. Soma, usinifuate mimi, wewe soma. Uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Ili uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Biblia inasema ya kwamba Saulo alikuwa ni mtu kama watu wengine wa kawaida, lakini siku ya kuinuliwa kwake ilimgharimu mafuta. Neno la Bwana linasema ya kwamba na Samueli akachukua kichwa cha mafuta akamwendea Saulo, alafu Biblia inasema akamumiminia, akampusu, na akasema ya kwamba, je, Bwana hakukupaka mafuta? Manake ni kwamba niliwaelezea wakati uliopita, kwanza wakati Bwana anazungumza mambo yake, yeye anazungumza mambo yaliyopo ni kama yamepita. Mambo ya Mungu ya sasa, wakati anapozungumza kumuhusu mtu, anazungumza mambo yaliyopo sasa kwetu sisi, lakini kwake Mungu ni mambo yaliyopita. Samueli anasema ya kwamba, je, Mungu hakukupaka mafuta? Hasemi ya kwamba je, si Mungu amekupaka mafuta? Anasema si Mungu alikupaka mafuta uwe mkuu juu ya watu wake. Siri ya kwanza ya kuinuliwa ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Hii ni siri ya kwanza ya kuinuliwa, na hii ninaizungumza kwa wale waliofanywa wafalme. Kwa nini? Kwa nini mafuta? Kwa nini mafuta? Maana yawezekana kuwa Saulo angeambiwa maneno tu, ambiwe ya kwamba sasa wewe Mungu ameshakuchagua kwa mfalme, nenda na uendelee kwa mfalme. Neno la Bwana linasema ya kwamba Samueli alichukua kichwa cha mafuta akamumiminia. Na Ayubu anasema ya kwamba wakati jabari ilinimiminia mimi mafuta. Siri ya kuinuliwa ni mafuta. Hakuna mtu aliyeinuliwa akawa mfalme pasipokuwa mafuta. Watu walioinuliwa akawa mkuu katika watu wote, lazima alimiminiwa mafuta. Isaya anasema namna gani? Isaya 10 mstari wa 27. Isaya 10 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema namna gani? Isaya 10 mstari wa 27. Neno la Bwana linasema namna gani? Neno la Bwana. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka. Na itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka. Pengine mwako. Wapi? Pegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa. Ndugu Robert, njoo. Huyu ni ndugu yangu Robert. Alafu hoja kai Robert ana nini hapa? Kuna mzigo, sio kiti. Hakuna mzigo. Hakuna mzigo wapi?
Hapa ni kifuani. Hapa wekelea my friend hapa. Amewekelea wapi? Pegani mwake, maana sio kichwa inabeba mzigo, lakini ni pega. Na neno la Bwana linasema, na itafika siku hiyo ambapo mzigo utatwaliwa pegani mwako. Sasa kuna siri hapa nataka muigundue. Bwana akubariki sana. Kuna jambo ambapo nataka mlipate hapa vizuri sana. Neno la Bwana linasema namna gani? Hebu tusome hapo. Na nira yake shingoni mwako. Na nira shingoni mwako. Nayo nira itaharibiwa. Na nira itaharibiwa. Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kuna mambo mawili. Kuna mzigo pegani na kuna nira katika kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Robert, njoo hapa. Wakati tunapozungumza kuhusu nira, tunasemaje kwa Kikisii? Ikorogoto. Mimi natafuta kamba hapa. Unajua? Ngoja. Ona. Wakati wale jozi wanapolima wanatiwa nira kwenye nini? Kwenye shingo. Manake kutiwa ile nira ni kwamba lazima wafuate nyayo. Nyayo manake ni kwamba kama umetiwa nira hauna cha kwako. Wewe you are there to be seen and not to be heard. Uko pale kuonekana na wala sio kusikika. Uko pale kuelekezwa. Mahali unapelekwa, hapo ndio unafanya nini? Unaenda. Kujaribu kwenda kwingine kwa ukifutwa shingo, you like it or not, lazima urudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana kutia nira katika kichwa cha mtu. Yule mtu sio yeye tena, lakini yeye yuko chini ya mamlaka. Yuko chini ya mkuu fulani. Na yule mkuu ndiye anayemtawala. Yule mkuu ndiye anayemwelekeza. Akikwambia ulale. Akikwambia uamke. Alafu kumbuka ya kwamba yule jozi ametiwa nira na akawekewa mzigo kwenye nini? Amewekewa mzigo hapa, akatiwa nira shingoni. Manake ni kwamba sio kazi rahisi. Kule uendako wewe unaongozwa ila hali umebeba mzigo. Sio starehe, lakini ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio starehe, lakini nini? Ni utumwa. Na neno la Bwana linasema wakati mzigo utatwaliwa mapegani, alafu na nini? Na nira itafunjwa katika nini? Katika kupitia kwa nini? Kupitia kwa mafuta. Risikize vizuri sana. Wakati tunapozungumza, wacha niwapatie just a simple illustration. Haya ni mafuta. Inaitwa the olive oil. Olive oil mara nyingi ambayo inayozungumziwa katika Biblia ilikuwa ni olive oil ama mafuta ya misabibu. Na haya yalikuzwa kule Israeli. Misabibu haikui hapa, lakini inakuwa kule. Na chanzo chetu cha Kristo Yesu na mambo mengi yanaanza kule katika Israeli. Biblia inasema alikuja kwa watu wake wakamkataa. Lakini kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Manake ni kwamba hili jambo lilipoanza kule Israeli, watu wa kwake walimkataa. Alafu watu wa mataifa wakampokea. Na anasema kwa wote waliompokea akawapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sasa kuitwa wana wa Mungu, hili jambo sio moja uongeze moja. Biblia inasema linafunjwa na mafuta. Sema mafuta. Saulo alikuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, lakini siku ile alimiminiwa mafuta awe mkuu kwa watu wote. Maisha yake ilibadilika. Na hata ungepatana na hakuwa Saulo wa kawaida. He was not an ordinary soul. Maana amemiminiwa mafuta.
Unielewe vizuri sana. Kumiminiwa mafuta, you don't become an ordinary person. Of course physically, ukionekana wewe unaonekana tu mtu wa kawaida. Wewe ukitembea unakuwa mtu wa kawaida, lakini jaribu kunyosha kidole kwa mfalme, ndio utaona sio mtu wa kawaida. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mshaona mtu hapa na kampeni, mnaona mtu ambaye anakuwa mtu wa kawaida na nyinyi, siku ile atatiwa mafuta. Kukutana na yeye sio jambo rahisi. Ni kweli ama sio kweli? Hata kama alikuwa rafiki yako, kwenda kukutana na yeye lazima kuwe na mbinu. Kwenda kukutana na yeye lazima kuwe na mbinu. Na sasa Biblia inasema kwa mtu yeyote ambaye aliyeinuliwa, elevation, lazima mafuta yatatumika kufunja nini? Kufunja nila na kufanya nini? Kutoa mzigo pegani mwako. Ninamaanisha nini nikisema hili jambo? Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi wote mliona mizigo nini? Mizito, nami nitafanya nini? Nami nitawapumzisha. Manake ni kwamba mtu anapokuja kwa Yesu akiwa na mzigo mzito, hii mafuta inavunja ile nila hapa shingoni mwako, mapegani mwako. Ile nila inavunjwa. You are an ordinary person, lakini mafuta inapomiminwa juu yako, wewe unakuwa mtu tofauti. Ndio maana Yesu anasema tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Alafu kisha baadaye anasema mkafanywa kuwa wafalme. The secret of elevation, mumeoshwa na damu ya Yesu, mumefanywa kuwa wafalme. Kufanywa kuwa wafalme sio kuamka asubuhi alafu wewe ukatangazwa kuwa mfalme. Lazima mafuta yakamiminwa juu yako. Na yale mafuta yanapomiminwa juu yako yanavunja nila. Na ilo mzigo ulikuwa mapegani mwako unaondolewa. Sasa wewe sio mtumwa tena, wewe ni mtu huru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio ule mtu ambaye ulikuwa unaelekezwa na nila, unaambiwa enda hivi. Unapojaribu kuongea jambo unaambiwa ya kwamba you are not there to be heard but to be seen. Wakati huo wewe umekuwa mfalme. Mfalme manake ni kwamba wewe una mamlaka juu yako. Na ukiwa na mamlaka juu yako unaamurisha. Jambo linafanyika, mambo yanafanyika. The secret of elevation, mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine nikasema mambo ya Mungu sio jambo ambao ule wakati sisi tuliendanga kanisani tukakaa, alafu tukatoka tukanafanya mambo kawaida kama watu wengine, ule wakati umepita. Methali anasema ya kwamba ni jambo lingine kulichunguza siri. Mfalme achunguze siri. Hatukuitwa tukae na tubebe title. Huko tumebebezwa, tumefungwa nira, tumebewa mizigo hapa kwenye shingo letu, halafu tunaenda tukisema sisi ni waumini. Waumini namna gani? Na huko ukawekewa nila katika shingo lako, huko ukabebeshwa mizigo. Siri ya kuinuliwa, mafuta. Na haya mafuta yalitumika katika Biblia, katika jambo lolote ambalo lilitumika mafuta. Lakini mafuta katika sehemu ya siri yake ni kwamba imebeba upako, the anointing. Upako manake ya kwamba ni mamlaka. Sema mamlaka. Umepewa nini? Uwezo. Sema uwezo. Mtu ulikuwa mtu wa kawaida hapa tu, ngoja siku moja wewe, asubuhi moja wewe ukatangazwa. Unajua Yusufu alikuwa gerezani, na hakiwa gerezani anatangazwa siku moja ya kwamba sasa yeye sio mfungwa tena, lakini atakuwa ni prime minister wa Misri. Unajua sasa hiyo ukishatangazwa kutoka gerezani, atmosphere inabadilika. Unatoka gerezani, wale maaskari walikuwa nakupatia chakula, wanasimama wakifanya nini? Wakisaluti kwako. Na unapopita ulikuwa unatembea kama unatembea miguu footed. Wakati huu viatu imeletwa, fimbo imeletwa, mamlaka imewekwa juu yako. Popote unapoenda unatembea kwa red carpet. Hiyo ndiyo hali ya waumini
ambao wamefanywa kuwa wafalme. Amen. Unatembelea nini? Red carpet. Unapatiwa fimbo ya nini? Ya mamlaka. Maana wewe sio mtu wa kawaida, umeminiwa mafuta. Siri mafuta itakapoingia juu yako, maisha yako imebadilika. Historia ya maisha yako imebadilika. Amen. Shetani ana mamlaka juu yako tena. Unajua kuna wakati mwingine, mimi nakumbuka nawaambia wakati ule nyumbani, kama sisi hatuyamjua Bwana Yesu, wachawi watakuwa wanazunguka usiku wote mzima, sisi tumeingia chini ya vitanda. Wachawi wanapiga mapati kila mahali wakizunguka, sisi wenyewe tumejikunja, tumetoka kwenye kitanda tukaingia chini ya kitanda, maana tulisumbuliwa. Nira ilikuwa shingoni mwetu, alafu mizigo ilikuwa mapegani. Lakini siku tulikutana na Bwana Yesu, alafu tukaoshwa na damu ya mwana kondoo, nira ikavunjwa, mizigo ikatolewa. Amen. Sisi sio watumwa tena. Amen. Shetani yuko chini ya miguu yetu, ana uwezo tena juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimewaambia hivi, jaribu, mtu atakuwa mtu wa kawaida tu, ukikutana na yeye is an ordinary man, jaribu kunyoshea kidole ule mtu, ndio utajua sio mtu wa kawaida, ni mfalme. Siku nyingine nikaenda mahali nikawatangazia, nikamwambia wachawi, nyinyi wachawi mnanisikiza? Mimi niko hapa, jaribuni, maana vita vyetu sio vya mwili lakini ni vya rohoni. Tunapigana na wakuu wa anga, tunapigana na mapepo, tunapigana na zile roho zote anga. Na wale watu ambao wanaotawala pale, unawatangazia mchana hadharani, unawaambia mimi niko hapa, enda mniloge. Ndio mtajua ya kwamba katika hali ya kawaida mimi ni mtu wa kawaida, lakini nimeinuliwa. Kwa sababu ya nini? Nimetiwa mafuta, nimeminiwa mafuta. Mimi ni ile chonzi, nini tunasema nini? Nira imevunjwa, mapegani mwetu mizigo imeondolewa. Amen. Sasa tunao mamlaka juu yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio siri ya mtu ambaye ni mfalme aliyeokoka. Yaani hatukusema ya kwamba sisi, unajua, unasema mimi mchungaji, unajua mimi nimeokoka, mimi ninaenda kanisani. Nikawambia siku moja, mimi kila mwaka nilikuwa hospitalini, kila mwaka mimi niko hospitali. Lakini siku ile nilimgundua Bwana Yesu, nikamiminiwa mafuta, Yesu akaniponya. Mimi na hospitali nikaweka X. Hiyo ndio kazi ya mfalme. Halo, hiyo ndio kazi ya ufalme. Ya maana yake ni kwamba magonjwa yako chini ya miguu yetu. Magonjwa yote hayana mamlaka juu yetu. Amen. Yako chini ya miguu yetu. Amen. Cancer, high blood pressure, chini ya miguu yetu. Malaria, chini ya miguu yetu. Ugonjwa wote hauna mamlaka juu ya mtu aliyefanywa kuwa mfalme. Amen. Juu ya mafuta. Hiyo ndio siri ya mfalme kuchunguza jambo. Nataka nifike kwenye kilele. Nataka nifike kwenye kilele. Twende katika sehemu nyingine. Unaniuliza mchungaji, kwa nini mafuta? Isaya 45. Tusome pale inapoingia kwenye kilele. Isaya 45. Isaya 45 mstari wake wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, some, hapo ndipo Bwana hapo ndipo Bwana amwambiayo Kolezi Masihi wake ambaye no, just a minute. Isaya 45 mstari wa kwanza. Yoyo. Asema Bwana, answer. Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Kolezi Masihi. Masihi manake ni kwamba mwenye amepakwa mafuta. Wake ambaye nimemzika mkono wake. Nimemshika mkono wake wa kuume. Ili kutisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno
vya mfalme, nami nitaregeza viuno vya mfalme. ili kufungua milango mbele yake, ili kufungua milango mbele yake, hata milango hayatafungwa. hata milango haitafungwa. Huyo ni nani? Ni mfalme. Biblia inasema huyu ni mpakwa mafuta. Jambo la kwanza, masihi wake, the anointed. Jambo la pili linasema ya kwamba baada ya ule upako kuvunja nila, sasa nitafungua milango mbele yake. Sema kufungua milango mbele yake. Alafu Biblia inasema wala, hebu tusome pale, hata milango hayatafungwa. milango haitafungwa. Mstari wa pili, Nitakwenda mbele yake, mimi nitakwenda mbele yake na kupaswa pasiwa, na kufanya nini? kupasawasisha. Kupawasawasisha, hiyo Kiswahili hicho, the crooked ways. Kupasawasisha mahali palipoparusha. Oja, mahali ambapo pako crooked. Unajua sisi tumekuwa katika maisha ambayo ni magumu sana. Ni nini namaanisha maisha magumu? Sisi tulizaliwa na wazazi wakati uliopita walikuwa naabudu sanamu. Tulikuwa wengine tumezaliwa kwa wazazi ambao walikuwa wachawi, watu wa giza. Sasa kwa sababu ya yale mambo yaliyopita, hapa tumefungwa nila kwenye shingo letu, na mapegani mwetu tumebeba mizigo. Ile laana ya mababu zetu tumeibeba hapa. Sasa sisi wenyewe tuko watumwa. Tuko lakini hatuko sawa. Unajaribu kufanya efforts ya kuinuka, hakuna kitu inainuka. Unafanya biashara, hakuna kitu inafanyika. Maana zile laana za babu na mababu si juu yetu. Umaskini ndio umekeketa mizizi katika maisha. Sasa Biblia inasema ya kwamba haya mafuta, the secret of elevation, anasema njia zilizoenda kombo zitanyooshwa. The crooked ways zitafanya nini? Zitanyooshwa. Alafu anasema ya kwamba mimi nitafungua milango mbele yako iliyofungwa. Na ile milango ilikuwa ni ya fedha, milango ambayo haifunguliwi hivyo hivyo. Kuna wengine wetu milango yetu ilifungwa na ikafungwa kabisa. Licha ya kwamba tunajaribu kuyafanya yale ambayo tunaweza kuyafanya, haiwezekani. Lakini neno la Bwana linasema wakati mafuta yatakapomiminwa juu yako, milango mbele yako itafunguliwa. Na Biblia inasema na wala hamna atakayeifunga. Nisikize, na wala hakuna atakayefanya nini? Atakayeifunga. Bahara mna bara. Anaambiwa ya kwamba walaani wana wa Israeli. Akapelekwa kwenye mlima, akapewa fedha na dhahabu, akawaambiwa ndio hao walaani. Alipofika bara mpale, Bwana anamwambia wenye wamebarikiwa hakuna atakaye walaani. Na anaambiwa bara instead wabariki. Tena akaanza kuwabariki. Nyinyi mmebarikiwa, nyinyi wabarikiwa, muendelee, mzaane, mzae nchi. Na kule alipelekwa ili aende kuwalaani. Manake ni kwamba the secret of elevation ni kwamba mtu mwenye amebarikiwa na mlango umefunguliwa mbele yako, hakuna atakayeufunga. Hata wakijaribu namna gani, hata wajaribu namna gani, wajaribu kimwili, watashindwa. Watasema sasa wacha tuende kwa uganga. Wajaribu kutupa vitu zao, wanasema leta picha, leta screen, haonekani, hapatikani. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani. Maana huyo ashafunguliwa milango, hakuna atakayeifunga. Because of the anointing. The secret of elevation. Siri ya kuinuliwa kwa mtu. Hatukuokolewa tukawa watu tu wa China ya kwamba sisi waumini tunakwenda kanisani. Lazima tujue siri ya kuinuliwa kwetu. Sawa, mimi ni muumini, so what? Nikiambia watu mimi ni muumini, mimi ninaenda kanisani, is that enough? Haitoshi. Lazima nijue siri. Neno la Bwana linasema Mungu ameficha siri, na halafu ni jukumu la mfalme kuichunguza siri. Na utakapochunguza hii siri ndio unafika karibu na Mungu. Mungu haiendewi hivyo. Mimi niliwaambia ya kwamba, ngoja namalizia hapa, Mungu haendewi
kama ndio Joe Biden wa Amerika, huwezi ukamuona hivi hivi. Unafikiria na Mungu wa mbinguni? Na anasema yeye ni mfalme wa nini? Wafalme. Yeye ambaye anayemfikia yeye lazima achunguze siri. Sasa kama wewe ni mfalme, wacha kukaa tu kabeba title ya kusema unajua mimi ni mfalme. Unajua mimi ni Mkristo. Unajua mimi ninaenda kanisa fulani. Unajua mimi niliokoka miaka fulani iliyopita. Haitoshi. Siri yako ni jukumu lako ni kuichunguza siri ndio umfikie Mungu. Kufikia Biden. Kuna siku nyingine nilikuwa ninaangalia wakati Trump walikuwa wanakutana na huyu rais wa North Korea. Alikuwa anaitwa Yong Ying Jong. Hiyo hilo jina. Kim Yong Kim. Hilo jina yule rais wa North Korea. Jambo linaanza kupangwa leo na wanaenda kukutana mwaka ujao mwezi fulani. 1 year. Alafu mahali watakutana. Alafu ndege itakaombeba rais kwenda pale. Alafu hiyo barabara lazima itengenezwe. Manake ni kwamba hiyo barabara ya ndege ya Trump alikuwa anatumia kutoka Amerika kwenda North Korea lazima inyooshwe na inalindwa kutoka chini, kutoka kwa from the ground. Lakini huko juu imelindwa. Mtu yeyote hawezi akatupa mshare, hawezi akatupa bomu pale, maana hiyo hanga imelindwa ya kwenda kukutana mahala pale. Sasa Daudi yeye mwenyewe anasema ya kwamba mahali pasiri pa yeye haketie juu. Maana ni kwamba mtu yeyote ambaye anakutana na Mungu, hawezi ukaamka asubuhi umekula ugali na maziwa na unasema ya kwamba unaenda kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu kama mfalme lazima uchunguze siri. Na lazima ujiandae kwenda kukutana na Mungu. Lazima wewe mwenyewe ujifanye kuwa mfalme, uandaliwe ili uende kukutana na Mungu. Na wakati utakapokutana na Mungu, your life will never be the same again. Hello? Your life will never be the same again. Upside down. Kama ni kansa, kuisha. Kama ni pressure, kuisha. Kama ni ugonjwa wowote, kuisha. Wachawi wote waliokulenga mishare, kufa. Watainua miguu juu wote. Nyumba yako inasafishwa, njia zako zinatengenezwa, alafu wewe unakuwa mtu wa tofauti. Hiyo ndio siri, the secret of elevation. Kwa mfalme. Bwana Yesu atusaidie. Ili ya kwamba our life tuinuke kutoka kiwango hiki. Mimi sikusaliwa ningoje kukufa. Mimi nilisaliwa na niseme kama Ayubu, vile ilivyokuwa siku za kukomaa kwangu, wakati Bwana alipokuwa upande wangu. Wakati jabali lilikuwa inanimiminia mafuta. Munisikize vizuri sana. Jabali lilikuwa inanimiminia mafuta. Wakati ule jamaa kainuka, mapito yake yakatengenezwa. Halafu anasema wakati ambapo siagi ilikuwa inaosha mapito yangu, ile siagi wewe uliotafuta siku moja ukaipaka mkate, kwa Ayubu haiko ya siku moja, ndio ilikuwa inasafisha mapito yake. Hakika bedroom siagi, ukienda sitting siagi, ukienda nje siagi. Na hiyo siagi kwetu sisi, hata wengine wetu hatujaikula hata miaka ngapi, hatujaiona. Nikisema siagi, wengine wetu hatujaiona. Ni kweli ama si kweli? Tunasikianga kuna siagi na pakwanga mkate, hatujaiona. Manake ni kwamba hiyo siagi utaiona lini? Na huko mzigo iko pegani mwako na wewe umetiwa nila, utaiona lini? Imezuiliwa kwako. Wewe ukasaliwa, unamemenyana na maisha. Mimi nikawaambia kuna watu wengine mtu anaamka asubuhi, yeye ameonewa na kila mtu. Unaenda kwa gari, wakati kondakta ameshakusanya pesa yote, ndiye anarudi tena anasema wewe haujapeana pesa. Uliza si mimi, uliza watu, si mimi nimekupa. Unapita kwa barabara, alafu unapata mtu anapita anakugonga wewe. Kimuuliza mbona unanigonga? Anaanza kukutakana wewe mchinga sana. Wewe uone mahali unatoka. Sasa mtu anaishi katika yale mapegani mwake kuna mzigo. Na huu mzigo ni jambo ambao ni la kiroho. It's not a physical.
bali jambo ambalo liko la kiroho. Na neno la Bwana linasema itavunjwa. Inavunjwa na mafuta, the anointing and the power of God. Tusimame kwa miguu yetu. Naomba mniweke worship moja vile ninavyoenda kuomba. I want to pray for somebody. Naomba mtuni haraka, maana muda wetu umetupa kisogo. Naomba kila mmoja wetu, ngoja niwaambie samani, wakati tunapoingia katika kuabudu wimbo moja, munisikize vizuri sana. Wakati mwingine nimeona watu wanafanya msaha na mambo ya Mungu, ndio maana watu waweza kainuliwa. Naomba mtulie. Ndio maana watu waweza kainuliwa, sababu wanamsaha. Watu wengine wanamimina sifa mbele za Mungu. Unaona mtu mwingine anaimba na akiangalia anazunguka. Wakati mwingine watu wakiwa katika ule uwepo, unaona mtu ametoka nje, mtu akaingia ndani. Yaani mtu ana shughuli ambazo wewe mwenyewe ukimuuliza ana shughuli gani, atakwambia hana shughuli kabisa. Manake ni kwamba watu hawa kile kiwango cha kujua ya kwamba huyu mfalme wa wafalme na siri. Wakati unapoenda mbele zake hauendi tu, lakini unaenda mbele zake kama wewe mwenyewe umejitayarisha, umejiandaa, unaenda kukutana na mfalme wa wafalme. Na vile ndivyo atakavyokutana na maisha yako katika njia isiyokuwa ya kawaida. Tunapoenda katika kusifu huko, naomba ya kwamba I'm going to pray for somebody. Nitaomba kutoka hapa. Yes. Bwana anaenda kutembelea maisha yako. Ndio Bwana. In an extraordinary way. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Uwe tayari kupokea. We worship, Lord. Tupatie hiyo worship moja. Yes. Wakati tunapotafakari Yes. katika neno hili. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Unatosha Bwana. Unatosha Bwana. Nakushukuru kwa sababu maana ufalme utukufu mapenzi tutatembea na wewe. Oh Yesu. Yesu. Hallelujah. Tunakupenda Baba. Yes. Yes. Oh. Asante Bwana. Tinu mikono mbele za Bwana tunapoimbia wimbo. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako mbele zako Bwana wa mabwana,
ponya wako Bwana wa mabwana tuko mbele zako Bwana mbele zako Bwana wa mbinguni twahitaji baraka zako Bwana wa mabwana Bwana Baba naomba kila mmoja atulie ninapoachilia neema hii juu yenu. Kwa hapo na unahitaji neema ya Bwana juu ya maisha yako, nataka kuiachilia sasa hivi. In the mighty name of Jesus. Naomba tune mikono yetu juu. Tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord. Mfalme wa amani, nimelisema hili neno lako. Bwana. Asante Bwana kwa sababu wewe yu hapa katika adhuhuri ya leo. Yes. Tunalisifu, tunaliinua jina lako. Maana hili ndilo jina lililo juu ya majina yote. Yes. Jina ambao tumepewa sisi wanadamu tupaswalo kukolewa kwalo. Yes. Na sasa katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ninaachilia uwezo wa kifalme juu ya hawa wapendwa. Ndio Bwana. Naachilia uwezo wa kifalme juu ya hawa kila mmoja leo hii. Umiminie mafuta juu yake. Yes Lord. Umimine mafuta juu ya maisha yake. Ndio Bwana. Na leo hii tunasimama kinyume na kila nila. Yes. Tunaharibu kila nila katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila nila iliyomfunga, yes. Kila nila iliyomwekwa katika utumwa, yes. Tunaifunja sasa, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Yesu kasema, njooni kwangu nyinyi yote mliolemewa, yes. Mlio na mizigo mizito, yes. Nami nitawapa pumziko. Na kila mizigo iliyobebwa pegani mwake, yes.
kila mizigo iliyobebwa begani mwake. Yes. Na sasa inaondolewa. Katika Na sasa inaondolewa. Na sasa inaondolewa. Na sasa inaondolewa katika jina la Yesu. Yes. Inaondolewa katika jina la Yesu. Tunakuweka huru. Yes. Maisha yako tunayaweka huru. Yes. Maisha yako tunayaweka huru. Yes. Maisha yako tunayaweka huru. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Kila ugonjwa na usalimu hamle. Yes. Kila ugonjwa na usalimu hamle. Yo. Tunaamrisha kila ugonjwa Kwa jina la Yesu. wewe pepo wa kansa, Toka. hauna mamlaka, Toka. hauna uwezo. Toka. Tunakukemea sasa. Toka. Funga virago vyako vyote Jina la na Yesu. uondoke katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Na achilia uponyaji. Wewe pepo wa pressure, hauna mamlaka, hauna uwezo. Tunakuamrisha sasa. Yes. Funga virago vyako vyote. Yes. Na ondoka katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Wewe pepo wa asma, Yes. sasa nisikize. Hauna mamlaka, hauna uwezo. Yes. Tunakuamrisha Katika. funga virago vyako vyote. Yes. Wekwa huru. Wekwa huru sasa. Kwa jina la Yesu. Wekwa huru sasa. Kwa jina la Yesu. Maisha yako yawekwa huru sasa. Kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa hauna mamlaka. Kila ugonjwa hauna uwezo. Kwa jina la Na sasa tunaamrisha ondoka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaachilia huru. Huru sasa. Huru juu ya hawa wapendwa. Huru sasa. Huru juu ya maisha yao. Huru sasa. Huru watokapo na waingia hapo. Huru sasa. Na hamna nila tena, maana imevunjwa. Hamna mzigo juu mapegani mwao, maana imeondolewa katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, Thank you, Lord. maana umewatia huru na wako huru, huru kabisa. Yes. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Tuwe mikono yetu tumpige Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Hebu tukae tunapotamatisha. Hebu tukae chini tunapotamatisha. Asante Bwana Yesu. Naomba tutachukua fursa hii tunapoenda kumaliza fungu la 10. Wale wana fungu la 10 naomba msimame, alafu tutoe fungu letu la 10 na kisha tunatoa sadaka, alafu tutamalizia pale. Amen. Kwa fungu la 10, wale wote ambao mmepokea bahasha na wale ambao hamchapokea bahasha, naweza inua mikono yenu juu, alafu tunapoenda kuitoa hiyo fungu la 10. Yaani ikiwa hujapokea pasa yako, unainua mkono mahali yuko hasa anakuona na kusaidia na pasa. Na wale wenye wamepokea pasa sao, naomba mahali huko usongee hapa mbele ili upate baraka kutoka kwa mchungaji. Tufanye haraka kwa sababu hamna muda wetu umetupoa.
ama Mkenya. Karibu sana. Na wakaribisha wote kwa jina la Yesu. Naomba mgeukie mwenzako mwambie karibu sana. Mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Sasa ninaomba ya kwamba wakati huu tunapoenda katika hiyo sehemu ya pili, jambo la kwanza ninaomba ya kwamba tumheshimu Mungu. Ana vile vile tulipofika hapa kusimama kwa sababu ya umo Kenya, naomba ya kwamba tuvumiliane na tutulie, ili ya kwamba tuwe na lengo moja, tusiwe na kuingia kutoka, tutulie, maana umoja una nguvu. Wakati tuna watu kutoka kuingia, hiyo inafanya nini? Inasambaratisha the concentration katika lile lengo na katika lile jambo ambalo tunataka kulifanya. Wageni wote tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Wageni waheshimiwa tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Waimbaji wote wako hapa pia tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Tutawatambua baadaye. Tuliwekea kionjo tu ya watoto, alafu wale waimbaji panapo muda basi tutasonga mbele katika kiwango kingine. Naomba tuombe ya katika hiyo sehemu nyingine. Acha tuombe. Funge macho tunapoanza katika hiyo sehemu nyingine. Baba, tunasema ni asante. Mungu wetu na baba yetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunasema ni asante kwa sababu umetutia katika kiwango hiki na ukatupa nafasi kama hii ya kipekee kufika hapa mahali tumefika. Wewe ni Ebeneza. Tazama tunapoingia katika kipindi kingine, na sasa tunapoanza, neema yako iwe juu yetu. Neema yako iwe juu ya kila aliyefika hapa. Bwana, ukutane na wao, kutane na maisha yao. Wale watakaoingia katika mifuko, katika kusimama katika fedha zao, Bwana ninaomba wabariki na wafunulie milango na ufunue mipaka ya maisha. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini sasa. Amen. Sasa nataka fursa hii kumkaribisha the master of ceremony. Tumpigie Bwana Yesu makofi. The master of ceremony, MC, anaposimama na anapokuja. Karibu sana. Tupige Bwana Yesu makofi. Karibu sana. Asante. Huyu ambaye naye toka, karibu sana, na wakaribisha hapa. Mimi ndiye mwenyeji. Naitwa Pastor John Mirambo na tuko hapa. Bwana Yesu awabariki sana. Karibu sana MC. Asante mchungaji kwa sababu ya nafasi na kwa ibada ambayo imeisha. Bwana asifiwe. Asifiwe. Kumbe ni wachache wa bado. Hata nusu ya watu hawapo hapa ndani. Si unaona tu, hata ugeuza kichwa tu nyuma hivi mchungaji. Wengine bado hawajafika. Sasa geukia jirani mwambie kuwa hapa ndani. Wewe mgusa, ndio maana acha sikia unamaanisha nini. Mwambie kuwa hapa ndani. Usema tevi ke usinga ki kaba. Tata motevi ireke kwa rata ya kareka. Aye, motevi na kaba. Rocha magoso bwate sunyuta la tevi ireke kwa rata raba. Lakini tiangote eburudia motevi na ki kaba. Bwana asifiwe. Naitwa Eric Oira. Ndiye nitakuwa naongoza mkutano ama sherehe ya pili kwa ibada yetu ya leo. Amen. Nimeokoka. Yaani ni muokole, ndio maana tuko hapa kufanya kazi ya wokovu. Amen. Nani amekuja ibada nyingine kama sio ya kanisa hapa ndani? Nione kwa ishara ndio nijue naando hachi. Mwenye hakukuja katika ibada ya kanisa nione kwa ishara ya mkono. Ambaye sio ya kanisa. Yeye alikuja lakini sio ibada ya kanisa ambayo inaendeleshwa kutoka hapa. Nione tu hivi. Amen. Ni mmoja.
hapo akosangi yeye amekuja tu, lakini amekuja lengo moja, na wengine kuna wenye wamekuja katika kuendeleza ibada baada ya mchungaji Yoni kutoka madhabahuni, tuendeleze ibada nyingine ya launch na nyimbo. Amen. Sasa ninaomba hebu angalia kama kila mtu ako na nguo ya harusi. Hebu angalia jirani yako uone kama ako na nguo ya harusi. We DJ, kuna huyo ako na nguo ya harusi? Huyo wewe uko nayo? Hebu angalia kama kuna wacha nione wenye wako na nguo ya harusi wainue tu mkono hivi juu. Tuko najua tumeingia katika ibada ya pili. Haleluya. Hebu wacha niseme tena. Hebu angalia jirani yako kama ako na nguo ya harusi. Sasa wewe unaangalia kweli? Huyu angalia, huyu anaangalia simu. Na mimi nimesema angalia kama jirani yake ako na nguo ya harusi. Haya. Sasa mwenye anafisha watu nguo ya harusi aingie kwa compound haraka, ndani haraka. Yule ambaye alikuwa anashughulikia kufisha watu nguo ya harusi ako wapi? Kweli ako kweli? Naona kwa ishara ya mkono nione wangapi wako na nguo ya harusi. Kwa ishara ya mkono hivi. Ni akwota. Yaani una pachi ya kuonyesha kwamba tumeingia katika launch ya siku ya leo. Una pachi? Sioni nikiangalia hivi, huyu ana, huyu ana, yule anaye, huyu ana. Si unaona? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni hiyo tu. Kwa hivyo mwenye anashughulikia kufalisha watu nguo ataingia ndani kwanza ndio atoke nje. Awafalishe nguo. Nataka sijaona mwenye harusi ndani. Sijaona mwenye harusi kama kuna mwenye anashughulikia yeye aingie ndani. Angeingia ingekuwa vyema tuanze. Unaanzaje mkutano bila mwenye harusi? Surely unachuacha ametoroka ameacha ndoa. How utachuacha ameenda mshawe mega mkate chapati kuku mmaliza, mwenye anafikwa pete hayupo, alienda kitambo. Harusi ni ya nani? Inageukia nani hiyo dakika hiyo waambie sasa ni yako. Amen. Niona ishara waimbaji wapo katika kumbi hili. Ishara ya mkono tu hivi nione ni waimbaji wangapi wameingia katika ukumbi huu. 1 2 3 4 5 6 7 3 3 1 8. Sasa mwenye alikuwa anatengeneza orodha ya waimbaji pia naye anipokeze hicho kikaratasi. Alikuwa anatengenezea orodha ya waimbaji. Haleluya. Akina hata ya banjeringa kinguruku. Malende. Koratiga ngakina hata ya banguruku. Nabona hata abantu baramba biri asigati y'abantu 100 barema. Baralirene. Nabona hata abamba biri ayenko igwirie tari ane ngakina hata banguruku. Naye twarengange naye. Ekana nata kamanya parenga baro mukutano. Parengo mukutane kero nachaka. Mume sasa najua mmenongone sana kiasi hivi kila mtu amejua hiyo jina, si ndio? Aya. Pia ni muimbaji. Yenarosire gusanga endagerane chingurue. Narosire gusanga endagerane chingurue. Iranande. Irana. Etoni ni yabateli kweli. Obibe mbalenge bateli bonsi. Mbalenge bateli bonsi kwa nebire. Nimbairaneliye gakie miaka ya ino. Nimbairaneliye gakie miaka ya ino. Ya lieto ne chingige.
Elia yalieto nechingie. Elia abatinda retigo. Elia nifinyange unitengeneze niwe chombo chako Baba. Nifinyange unitengeneze. Unifinyange unitengeneze niwe chombo chako Baba. Omigambige ondosie imbekebekelero kiao tata. Omigambige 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 bekebekelero. Wikirabu ko ikire wisire komanya. Wisire komanya ake. Ni aina arongotera. Na njengi maete gotera asinini. Hizo ndizo kati ya zile nyimbo ambazo nimeimba. Amen. Tuko hapo. Sasa kulio mwenyene bwinyangi ataraika ngakingokora. Mwenyene bwinyangi atoke. Akiyo sengokora. Mwenyene bwinyangi atoka. Sasa nataka nimwalike hata ile orodha ya waimbaji sijapata hata moja. Nijue naanzia wapi na malizia wapi. Ningepata launch ya ndipo tuanze, kwa sababu askofu amesatuombea, ameanzisha ibada yetu. Sasa wacha ni dedicate mtu kitu. Njoo nikutume mahali. Unakimbia pale wanalechestia watu kupata ya waimbaji, orodha ya waimbaji. Pia ukiona mwenye harusi hapo hivi umwambie ndiye anatuchelewesha. Orodha ya waimbaji. Pia sikia, mwenye akona nguo sawa harusi akuje naso mbio. Wengi hawachafaa nguo ya harusi. Na watoragu ono tora ulio kubuye keyboard ono tigara abugi ono tumuganye ndage tabugi keyboard. Haya tora aka live. Tora aka live ono gekune dende Wataye iko. So tuko karibu sana wageni wetu ambao wameingia, karibu sana. Asha yule ambaye alikuwa anashughulikia sasa mambo ya launch, uhakikishe kila mgeni ako mahali pake panapofaa kukaa. Yule ambaye alikuwa anatambua wageni ambao wameingia, hakikishe wamekaa mahali wanastahili kukaa. Lakini aswa ningependa tukate kidogo tu hivi tatu hivi. Sasa waimbaji wako pale nyuma wakuje hapa ndio nijue ninafanya nini haraka. Sasa ikaa kwenye mwimbaji anatoka. Hivyo waimbaji wakuwe mahali hapa waonekane karibu sana. Makofi mazuri kwa mwenye harusi. Watu wameshaingia. Haleluya, Amen. Sasa tuko karibu kuanza, kwa sababu mwenye harusi ameingia katika ukumbi. Ni vyema sasa waimbaji wakae hapa hivi ndio nikianza kuchua mwimbaji wapi na muona kwa ishara ya mkono tu haraka, kwa sababu kuna ningependa sasa upate mahali pako utulie, tuanze ibada. Mahali pako panafaa sasa ndio utulie, tukianza tujue tunaelekea wapi. Amen. Waimbaji kwa ishara ya mkono hivi. Ndote nikigusiba ko iwa. Sasa onate abangaki abateri bayikaransa Kiswahili na banyole twasinywake ande ngumburufunde langu ichende abateri bose bayikaransa nsaka ruaka aba ogenda somoteri ulimo kakurugali igali gende kirogeli mugenda alisi genda bona so yerwa mongina kaba genda somoteri ulierwe kirogeli obero kelia igo bas
yani solo artist wakae mahali hapa hivi ndio wapatikana haraka. Nataka kujua majina yao haraka haraka, tuanze katika njia hiyo. Batango whatever. Shikilia kidogo, shikilia. Yani chisoke igora akeiga chimane kogenda bwangu nga ta Kiswahili yake. Okay. Kiswahili yake kia konga to hapa tima itikukwa na Kiswahili bia igora kina banda yegere. Yani uinue mikono yako tu kidogo hivi tukianza kupiga makofi. Nione kila mtu mkono uko juu ya kichwa kidogo. Haya twende hivyo. Haya kanyaga. Hivyo. Twende. Inaiwa shangwe, inaiwa shangwe. Unaiwa shangwe, inaiwa shangwe. O aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. O aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. O aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. O aliubeba msalaba kuelekea O aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Amen. Okiaba ingira bai barali kendo kana wewe barali basi yuko tayari ukilia sinya soka. So ile ya orodha ambayo ni ya waimbaji, orodha ya waimbaji. Sasa na mwenye nilianza hivi nikauliza hivi, angalia jirani yako kama ako na nguo ya harusi. Muangalie tena mara ya mwisho. Angalia jirani yako kama ako na nguo ya harusi. Sasa yule ambaye alikuwa anafisha watu aingie ndani basi. Hakikishe kila mmoja ako na nguo ya harusi. Hakikishe kila mmoja ako na nguo ya harusi kuanzia bishop wetu hapa. Apate nguo ya harusi, aingie ndani. Hata mimi niliingia pale nikaambiwa uwezi ukaingia harusi bila nguo ya harusi. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anashughulikia nguo ya harusi aingie. Karibu sana. Sasa waimbaji wenye wameingia hapa ni kama wafuatao: Justus Nyakwara, Malion Nyanjama, Esther Kerubo, Jacqueline Kemunto, Wirita Tom, Anthony Monyenye, Evelyn Kerubo, Elisa Chogo. Akiwa stoka na kwa na Chogo. Hata na wali Elisa Chogo. Na wao gono. So, tunaanza, wacha tupate mwimbaji mmoja. Haya Nyangwara, atupatie kibao tukianza ratiba yetu ya launch. Nataka kufanya consultation kidogo. Nyangwara yupo? Nyangwara? Sasa kuna teknolojia mingi hapa tunatumia. Kwa hivyo wimbo ukiwa kwa simu ni vyema Amen. Ayuko, wacha nipate Malion Nyanjama.
wimbo wa kwanza atufungulie tukiendelea. Amen. Kwa hivyo na hakuna siku tutarudia kuita mtu anaitwa Justus Nyakwara. Hiyo tumemalizana na yeye kabisa. Kwa sababu nimeita mara kama 10 hayupo. Tukienda hivyo hatutamaliza. Upatie wimbo wa kwanza kwa sababu Nyakwara alikosekana. Tutaenda tumepata Malion ya Njama nikifanya consultation kidogo sana. DJ tupatie wimbo, nitakupatia nafasi ukiongea baadaye. Nataka ufungue mkutano. Amen. ente kimbo yake reko tigalinde ameomba mama yake afanye nini? Mama tena fanya lemba igwetikire sana ndokotera. Mama tena nere mechano. Ameombea mama mzazi afanye nini? Hapalikiwe sana. Anaitwa nani? Wacha nione. Kuna asipopata jina lako anakupatia 50. We mimi nikimalizana yeye anakupa 50. Sawa. Haya. Mwimbaji alikuwa anaimba anaitwa ni mwimbaji, siwezi kuuliza mwimbaji mwingine. Una mwingine nataka niulize. Yaani asipopata oyo ndraba nabona ngoma nyonsi. Ayabuna gukwana igonyo ikakonyora tumu sababu biti. Onyonyora? Sawa. Malion. Twanjerenga igukuri na bana ate abayigo. Onyorire ayeteba ngaki yaya. Basi yako bibiti ondetere. Igo bono asenchire yibono nataka tuanze dedication yetu kirasmi. Sasa nataka kumuomba Sadok na waimbaji wakatoke waende pale kwa mlango. Asipokupatia usimuaje. Asipokupatia unipe wewe.
So waimbaji wote watoke waende kwa mlango. Waende pale kwa mlango, tupate wimbo wa Sadok uingie katika mtambo. Waimbaji wote na familia yake ambaye ni mke na watoto. Unajua kuna kitu nataka mtofautishe. Waende pale kwa mlango. Kuna familia ya Sadok na kuna Sadok his family. Tuko na Sadok his family na familia ya Sadok. Sasa ni Sadok his family iende pale na waimbaji wote tupate wimbo wake, wapande kwa hii roho. Tumulete ndani katika njia ya kipekee. Yes, tumulete katika hii rahini, itakuwa sawa. Hivyo ndivyo tumeanza sasa ibada yetu ya lounge. Amen. So usisa ndio so nitolee mtoto kwa njia huyu kidogo. Nisongeze mtoto kidogo hivi. Aya, shikilia basi. Hiyo ndio nataka uanzishe. Obogi mobo manyete musani one tonchaya. Bishop wetu anapojiandaa kwa ajili ya dedication, nataka waimbaji wasindikise mwimbaji mwenzao mpaka mbele, ndio ibada yetu ianze kikamilifu. DJ, tuanzishe wimbo. Nambari
waimbaji wageuke waangalie madhabahuni. Sadoki na familia yake ikae mbele, mkae nyuma yake. Askofu anaposimama katika altar ya CD vikamilifu. Sasa ni nafasi hapo, ni sawa, ni nafasi ya kumwalika mchungaji hache mbele afanye special dedication kwa hizi CD kulingana na ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue fursa hii. Naomba wapendwa wote walio nyuma mtulie tunapoenda katika hii kipindi ambao ni cha kipekee. Wale walio nyuma naomba mtulie, maana tunataka kumheshimu Mungu. Tunataka kumuita mfalme wa wafalme ili kwamba ajidhihirishe katika maisha ya Sadok, katika waliposema nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kupatiswa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa huu ujumbe unapoupeperusha katika neno lake, Bwana akufunulie zaidi. Watu waguzwe, roho zao zibadilishwe, mguzo wa kipekee katika maisha ya watu ili kwamba waokoke, wamrudie Kristo. Nataka tuamini napomtia wakifu. Na nasema hii kwa sababu ni leo hii nimekuwa nikizungumzia kuhusu mafuta. Na haya mafuta yanafunja kila nila, yanatoa mzigo mapegani na kupatia huru na kupatia ufunuo mpya katika jina la Yesu Kristo. Tuamini wapendwa, tunapoitia hii CD na maisha hii familia katika Bwana mfalme wa amani, haya mafuta na yakabidhi mikononi mwako. Bwana yametakazwa, na yatakapoingia katika kichwa cha hii familia Bwana, kila nila imefunjwa na mzigo mapegani mwao umeondolewa. Na Bwana utawainua katika kiwango cha wafalme katika kuchoma upani mbele zako. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hii familia ninaitia wakifu mikononi mwako. Nasema ni asante, maana hawa ni wabarikiwa. Bwana, ulipomuita katika sehemu ya kuchoma upani mbele zako, Yesu, ninatia mafuta haya kichwani mwake. Natia mafuta haya kichwani mwa hii familia. Bwana, wabadilishe. Na leo hii wana uwezo, leo hii wana mamlaka, leo hii ni watu wapya katika kuchoma upani mbele zako. Naomba ufunuo katika uimbaji wao, wape wimbo mpya katika maisha yao. Wabadilishe, wasiwe ni wale wa kawaida, lakini leo hii wameinuliwa katika hii sehemu ya ukuhani kuchoma upani mbele zako. Asante Bwana, maana ni wabarikiwa. Wimbo wake umebarikiwa, na anapoenda mbele Bwana, naomba ulinzi juu yake na juu ya hii familia yake, maana imebarikiwa. Hakuna ngome za kuzimu, hakuna mamlaka iliyoandaliwa kinyume na maisha yao itafaulu. Ngome zote za giza tunazivuta chini, mamlaka yote ya kuzimu tunaharibu katika jina la Yesu. Hawa ni wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na tunaamini, amen. Hawa ni wabarikiwa. Bwana Yesu wabariki, amen. Amen. Askofu, kwa sababu ya hiyo special dedication imefanyika katika hii mikanda ya mwenzetu
Zadok. ECD imefanyiwa dedication. Wakati imefanyiwa dedication, ningependa tuipeane kwanza, ndipo Zadok atusalimie tuendelee. Hizi piece zimetengenezwa, imeanza na huo wimbo ameingia nao kwa matabau ndambale liyo moneno na sentari goikelia. Amen. Hiyo ni great revelation ya kwamba kuna mahali hata nikijaribu niwe safio sitafikia, lakini ukimpa nafasi Mungu utaweza. Nataka niite our teenagers of the church watano wakuje. Watano wakuje. Hawajitambui ya kwamba ndio naita. Tunafanya kazi haraka kama askari. Haya, wako watano. Nataka kila mmoja achukue CD 10 kutoka hapa. 10. Ukihesabu 10 unaachana na unatoka 10. Unatoka 10. Alafu kuche usimame hapa mbele. Wao, ni wao tu. Sada kikaeni tu kidogo. Nataka kuwakabidhi majukumu hawa. Umechukua CD 10? Uko na 10? 10. Haya. Sasa uenda kama kuna mgeni ameingia hapo, tafadhali asaidiwe akae mahali panapostahili. Amen. Kwa hivyo Asha, utuangalilie kidogo uone kama kuna wenye wameingia. Hii CD inapotolewa ama inakuwa dedicated, inapeanwa, inauswa. Lakini nataka mimi nianze kuinunua. Nataka nianze kuinunua kwa watu wale ambao watainunua kwa shilingi 200 peke yake kwanza, kabla nililisi hao waingie katika mkutano. Kwa wale watu nitawapatia mimi mwenyewe. Kwa wale watu wataichukua kwa shilingi 200 peke yake, mimi niuse kwanza. Nimeanza na mwenyeji mimi, nipeane matabauni, alafu niwaambie hao waingie kwa watu. Lakini nataka niusie watu 200. Hii ni yangu, nimeipata na 200. Alafu niwacha nipate hata watu 10 wanahitaji na 200. Wataichukua na 200. Nianze tu na watu hata 10 peke yake. Watainunua na 200. Alafu ndio niendelee. Haya, twende. Tutafanya haraka. Nataka tutumie 30 minutes. Tumemaliza hii mkutano, tumeenda mambo mengine. Askofu anaangalia mfuko. Haya, askofu ameichukua na 200. Haya, mwingine ataichukua na 200. Sio kirasimisho, sio kitu unarasimishwa. Nipatie tu. Na sitaingia sana. Ukiwa na roho, hiyo ndio supporting ya ministry. Mwenye ataichukua tena na 200. Mwenye ataichukua na 200. Haya, hawako. Hatutaenda sana kwa sababu, lakini kakieke ene. Kwa kule CD na 200 kona ekone. Nima etone mionolete kwenye gora, lakini kero kwa gora 200 kwa musupport. Yani yawe ekone. Shwa leo tanga inche. Nyasaye tarantika mono, tindi mutaka mono, ni mboru bono iga mambingo nyorande kwenye gora 200. Ibere chimi ibere. Ibere iga. Aya mwenye ameipata ni mimi, nimeshapata na 200. Mwingine ameipata na 200, askofu ameipata na 200. Mwingine tumefika mwisho kwa kuiuza na 200. Ama kwa wale ambao wanasema hakika najua bei yake, lakini wacha mimi ni support. Tumeisupport watu wawili na hiyo 200. Ndio hiyo simeshaingia kwa sahani. Sasa hawa nataka niongeze wengine. Mmoja akuje tena nimpatie CD 10. Nisabie CD 10 haraka. Mmoja akuje tena. Mmoja kwa hiki kundi. Mmoja. Aya, yuko. Hesabu tuweka kando. Sasa ingia hapa ndani. Uniletee 1000. Uniletee 1000. Uniletee 1000. 1000. Haraka. Ndamale liyo monenone.
sentari go ikeria tata gakyo kabono ngorabuga ango isidi ikerire aya kalaka so Neriyo Vai bwangu aye abangone lyaba bwatere omwagenda maiga mwakobora mwarora ngaba tari bantu baikaranse tagoika ondetayora eroye ngore abakamata nakibona mwakora baitre igokero muntu ngoteba nga bendera juu na bongoro chisidi chikugende kabiri aya Ingisa nigetena karedio kane na Kongo ikeria. Ingisa nigetena karedio kane na Kongo ikeria. Abo naongora baria na ikeria. Abo naongora baria na ikeria. Obogi mobo menyete masanya yeto chaya. Obogi mobo menyete masanya yeto chaya. Abo naongora baria na ikeria. Abo naongora baria na ikeria. Yes. Chukua CD yoko tena kuoko. Chukua CD haraka. Chukua CD haraka. Tondo lako ni mitumba echira yonjaye. Yes. Tondo lako ni mitumba echira. Na muhitaji Sadoki aingie ndani. Tondo lako ni achinyanye echira yonjaye. Tondo lako ni achinyanye echira yonjaye. Korabo. Pataga usikimo sani aye tonjaya. Pataga usikimo sani aye tonjaya. Meremo kagicha incheso myabana. Meremo kagicha incheso myabana. Meremo kagicha inchenda gyabana. Meremo kagicha inchenda gyabana. Abo naongorambali na Nigeria. Abo naongorambali na Nigeria. Igo. Kero bagendrete koni chisidie chiga. Tutete tumiyokie bintu bindi bibere bitatu. Lakini kero montanda etere libu. Oyo kuguri 200 na boko moa. Oyo kuguri libu na ndo amana ako SDA ya mosiringi 1000 muburi nga kibu change gose ngaki. Ayekwara muburi kerako ile 500 ngana kibu change gose ngaki. Igo kwatumikira ngweche ngororo igo. Asenjire yibono. Asenjire yo na bondo che list yiga kerega ndete ko soiga ndete Sadoki isaransensa meyeiga to chake bona asenjire yo ewenerete akara chiko kora consultation yeyemo mwamondorera mwamongire ni bwangu igo bono ekero muganyete omuntu kabere ori kogoteraga igo muntu kabere nerenganyete iga akoro kwa esta kerubo estanse yemo esta kerubo estanse yemo ekero Sadoki ndageta minyo kebwango Sadok igo ikebunge kemo iga asenjire ya bene bwango igo bono igo iga karona te beta Sadoki aminyo kena bara nyondo te yumo ikereire oyo manga monde etera iga esta DJ nimeona kwaya ya AIC Umugonjoro iko ndani ya nyumba, kwa hivyo ni vyema anapoingia asenjire hiyo. DJ hivyo Umusani mekene
anaitwa Esther Kerubo. Oyo mino karako nango nyigwe 1 2 3 oyo mino mukuliamo mukogoka yeah. Asako genda ayago kwana igoro yago Mambi bwakia waira igoro yao. Basi makofi mazuri kwa Esther. Sasa nataka nimualike na nialike Sadok's family itualike katika mkutano na itufungulie katika matoleo yetu. Tine babibiti aya hiyo naenda nere kuchaka Sadok manye kuru ichaya nyeta kwa ting nayo konga. So na kuna rules ambazo tunafuata hapa ndani. Ukiambiwa upige makofi, ufanye nini? Upige. Usipopiga unipe 50 nipatie mwingine apige kwa niaba yako. Rule number 2 refer rule number 1. Sawa? Nataka nialike familia ya Sadok hapa mbele atusalimie na familia yake, ndiposa tena watoe gundi yao ambayo wamejitayarisha nayo, tuanze sherehe yetu kikamilifu. Karibu sana, nafasi ni yako. Asante sana Bwana MC. Watumishi wa Mungu na wasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo. Hii leo nimejawa na furaha na mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani, maana nimeona umati ambao umejaa katika ukumbi huu. Mubarikiwe katika jina la Yesu. Hii leo tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021 ndipo tuliona na kamati yangu andalizi tukaweze kufanya usinduzi wa kanda yangu ya kwanza. Mungu awabariki. Jambo lingine na wakaribisha katika siku ya leo. Feel free and be blessed by our supreme being who lives in heaven. Karibu sana. Huyo mpenzi wangu, utatoka kwani? Haya, Jim. Jesus is the driver. Haya, tufuatirane goikomo eri, karibu mwezi. Huyo ndiye kipenzi changu. Ndiye analainisha hizi nguo ambazo nimevaa siku ya leo. Mubarikiwe sana. Bwana MC ulisema aje? Sasa aha. Iwa kanyeka amanyana na roli manyite. Introduce your family yago mo Kenya. Okay. Tata. Baka bakuboli ngoyungo. Ayo gokorugira na banke ntobwata nimbwata yo ngorugira siribunya ngo mwakiro mutinyi by the way. 4000. Oyo okoruga. Oyo kanjo. Ari nile bakore minja batama bangura bakechinde lakini anale to yonde. Lakini kwalemerelia. Omorugi. Lakini bono oyoyungu. Oyo bono tigamo kwane. Ikegera bange mba manyete. Yakogera muri kana basani mwane mwezi. Si ndio? Amen. Oyo ni lakini si unge introduce yourself I think. Usie mask na limorandole buya ndo anyako ndolire amarie tangoro kulilia nike mto omo Kenya sengo moroseri obwetinga rochembe yago kwana oyo na royo nabo torosane tigo abalende igoliro lino chora atwara bange bakoroseri obwetinga takoba mokao aya makofi mazuri kwake. Aya, lakini asenje nene nekera tu analire birere biga to tebanga uyo nere mwane na mwawo kenyitigete bwata mabati marabu. Aya, uyo nere omukungu ina abana kolekana na maliko tugukwana omukungu bono nere omukungu one. Basi makofi masuni kwake. Aya tato utali kwaka igoro chenda mwamu tigenda mwamu bwana uyo mokomo Kenya igo. Basi, ni asante sana mumekaribishwa nyote. Sasa tunataka watuanzishie katika support ya CD. Ndiposa familia yake na ifuate ambayo inaitwa family ya Sadok katika njia hiyo. Sasa ni wakati wa kuleta vile umejipanga, umeonyesha watu ya kwamba tumejipanga hivi kama familia ya hivyo. Karibu sana.
Asante. Nadhani wewe ndio unastahili kuhesabu hizi hela, ndio mpenzi wangu naye atakupea zingine. Aya, yeye kama Sadok ameleta, nikiweka unasema aya, huyo ni Sadok na mke wake. Je, haya ndio tuseme sote pamoja. Na yeye amesema ataleta yake kama mubibo. Mwebono, mwereli yende. Eye. Metemsi. Dikiyarule igene kiyarule. Dikuyarule ne kiyarule. Inga kimono baranyare batabwatio mokonyi. Yatora robuno mokonyi akomusi. Musire bono beka bono litobori. Amen. Obekire litobori. Lia 1000 makofi mazuri kwake. The family. Hesabu yako ananga dika yarule eneki yako leke. Yarule. Na ndika momentum 500. Orali rubusuku. Aye, teba ngobusuku. Ubusuku. Na indo tebire ngana buno motu kana ande neki na yarwa tigamente 500 chive siringi 4500 kama Zadok family. Zadok family. Aye, abana mba narora mwesi uli uri kuranga ibana. Ngakibona ko rireka bire igo tari kuruweru. Ose baka mbako moruwere. Bako moruwere aye gintu, ose moruwere inje. Inje. Otebire ngo mu ago cyanda momentere. Ome mbare ngo bwate anya to bwate batato pati mbaya akichabere 300. Makofi mazuri basi kwake. Asigo bono mbuye mono sana mna umugo isaransa. Buna Sadok family wametuanzishia. Amen. Wana ntubwate family ya Sadok. Wana yarenge Sadoki family. Wana ntubwate family ya Sadok. Tigabatene ni mutu aiga bono na barobwo. Now we are through with Zadok family. Now we need the family of Sadok on the arena. Konte amore musikorange mia. Konte amore. Korange mia gosoma. Kone aye bibiti elionge. Bibiti eliare ngari ekononge. Mia. Yani konte mangani mate kwane gesongo. Ni mia na kwanire gesongo. Wewe. Pa. Ngabona bibiti elingenda redi. Familia enkaya yo mucho yo boyo ndokunganero bacha igabona boja barobwo na baro batuare kan nabakeni babo togendererie century yo moteri uri uri kumauri ninga yenda nyanjama mauri ni nyanjama ngabe bitieli kwani ne deni yareng kai. Okay, karibu sana family bono ya pandetere. Tiga bono esa guria bande na ubare ngaba aregania mbagenderete goswa lakini umongine emamu nara tiga mwareganiri chinse tiga bono atukwani na inda totebinga mwana one ningo igo bono karibu sana igo emamu libaganiri yago oyo nere ngino muntu wewe nginomo tata kakiki kusi nginomo karibu sana mamu ego bicha yabora chibicha chire chinke kigukwana nse sana chibicha chire chingaye abana banyasaye abana banyasaye nyasaye no muya ingage chionsi inga gichons nyasaye no muya ono asige twata ebrene nyasaye no muya weterase abakena abanene aireri bageri kubakwanya miyamora se yetaria Yesu tugwakere nyasaye tubunambi yamono asenye nja ya korekire takora gati amaya weterase yetaria Yesu ono rende
omwana oyone nere omoke omokogoti ase ensemo yegesaku kiaye lakini naro agake ensemo yegesaku kiaye iwo muigwetigo lakini ande irora omwana oyone nere omoke ase abamura lakini naro okomobwatia ensemo yabaiseke igo mwaigure bono rende omwana oyo nimwanjete mono amena agaya achagete mang'ana yara agakesa nare standard 6 ari achagete korika chiripot chaye agosoma sichikambi ogochigotenena anyora nakamwana agasinini abantu baseka bono rende amayata koregeti gochibosi akorekire omwana kera akorosia enyange yaye takona komusumba omobwana oria akorosia eri na engineer omwana akera akorosia akanto kange egari tagwaka etege buna agwatiga emori yane egotwerwa gwacha korosia ebinto bitari eri na engineer takonya gochandika nabo omoiseke abaiseke rero abauchi engineer narocho omoiseke oyo omokogendia iturea agosomba bori omoro oyoro omoiseke inutakona gochandika amen ese erieta ria Yesu byonsi ibigokoreka amen tigatotigera omonene na ase akonyara akoramba ario karaki atoikereri amina amen asa marieta bono njengorokwa sinsiria nyaboe Sadok Sinsiria nyaboe Sadok nginomo inomuntu abana bande njira bari mbaraika bamwabo kana agere tunatigangende tinyorwa bono naikiranire amen bono mangari baganinda iria tari monde no magoko manene geteme nabe tabege tikiririato ale no magoko mone omonene ayesado kiririya ngo muinando jenga bajira baisire ko era bonsi oroje basi mbwatere yiga bano omongina mama omwana oyo mokogoti atebanga nere kunga yane yonsi nane nere injini yane nera mangano onsi bono tiga nera abekoko kwa ya sesa ninga pa omongina mama otebirenga na inchi nkomosira na siringi 2,000 pa aga jingobi aya eya moibere sato jingobi amen ngaki ekide cyaba chumbe awaka jingobi makunina kwananga papa kwa tigire linatanga eya moibere sato jingobi pa kuisha hiyo tu atige bindire to kuna kitona kwa ichandra kwa chimoino boire to kuna karosa eya moibere sato jingobi asomongina ngata bibiti na bibiti cho inta tenyore chi asha ibere yani buna sina korageranga bibiti kuruma atalia toruo niga anyeteri go kwa olbeke ya gonde tere mauri ni nda tere bibiti yani bono gatware gani basi onyete na bokora monyere unainde koiguri ngana rinde ebono bono abaibuli aba oyugara kuna muibuli waje kuruga iga na ndo muibuli nare moina ando muibuli onde nare araria moina abakoli percent ensemi turujinera burati ne kuru moino atwatanga tukura chaga kuru nyumba to korabo na byare kire kuchimoino kwa nayo bwatere ketase kwa eraliwa basi ndagete kwalegania na inde Sadok enda ndetera bagania ba muino ga igana barabwo igutwachakire ba lakini narona kule nsemo yana bono tiganga omokonyo oyo introduce ensemeliende talibo bas kora rango iga na inje nimbwate mata ne fata tata kai ingo bakwanera dieta gekogera mbali mama kukwana bale saka ngukura una bana banyasaye abakena abanana abakwani mbiya muri mwensi Nyasaye no muya chinga kichonsi Nyasaye no muya
matukonsi amatukonsi nyasaye n'omuya amatukonsi nyasaye n'omuya baminte nabeire n'omogoko omonene ase eng'encho ya omwana one Dennis n'omwana one Lilian bono buna korera atieka goteba ng'aba n'abakogoti baya nainche n'abatangi bane n'abatangi bane nkwegokeria bono mbuya mono nande mbuya mono ase eng'encho ya ogocha kera abana abane bachagete gokwana ring'ana eri abatwarisabeire nande ndoche ng'a nyasaye okorire ogwancha kwaye naki mogoteba amen bona abana ekere bachorire ng'ango soa barasaya entu noborandi totagete eri yesaire na bwango ache gotwitogene gotimoka amen nje mama omwaba Lilian nande mama omwaba Dennis amen abana abana bana abanene marieta nkoro kuros erubo omwenga Rose kirubo omwenga bono ndonya kindega iga nje nomogaka ontoma ero ntoma ase omwana oya Dennis korende mbuya mono namaiga nareta timbwati kende amina ayekanye kaigo etiga iga nabande mbaraya bono noyo bwataiga komanya sindokuramanya na baibuli nanje nabakwane abana beruoti ngambia more biya mono kwira ni ngambia mono ase omwana oyo one Dennis nande omwana oyo Lili ono moigwone onero moigwone omonene inche oyo omusubati ominto ma ono moigwone konya nabakonya kororameka ng'a ango bono ngayokare namate ya ninje mbo aye kwanya kwake simikira lituko kwanya kwantebinga etalikirie kali talikisina moja amabu na obwachi gokibono mampinangire te mugondo igokare kwantebinga omatendero amatendero ganyi moke na imuka igo narure kurwari masobeti naikira amen nyasaye bwanjire ndoche twemira ndana bara basomba bomona mwensi basi oyongo oyo musubati ominto oyo mongera likonda yorore ginte ke twagekorire Bwana asifiwe. amen igo Ngomate kuiria tambaka no muntu ra America kuigwa. nani koragi akarimo ekene ngero totebiae Bwana asifiwe. amen Ona ka kintu kwate ndu tukukwana. Yagu. Mbora iko turu no mogoko. eh Yaani urute kunyara kwereswa. Kindo cheki na kwana. Amen. Asa Marieta Robi na Nyanduko daktari wa nywele. dakitali wa nywele wacha Oyo musubati ominto Eh. chengu muruma ga nonya kinda kengeiga. kamina Oyo mukagoti ominto. mabu bakere chingo bikimuranje ngwa kwani kolera boli kwalera ngwa mukwani kolera yo monto kolera tenena basi motangi na mokogoti basi njo motigere igo bono kolera na kore gento gete kolera na te banga na inche tigambe kaso abana bana bakogoti bane tigamba sira batangi bago mongere lakini buno gukwana mange unashika gotena ate aba abana banya sai ngati mbwati kende tabwati tigamurwere bani iko nini tabwati kende omongi no yoiga akoro kwa Rosi ate batabwati kende njinaro leta akoro bosia tigamurwere siringi 50 mongi nagendo ikaranse mbiyo mono gaki na babwenere teigo obe ese na babwenere tegani atrena atrena bukia bate birenga nago chaire mono tena momentere nje kunara kaisa ine bibiti tin basi 200 kwaisanire bo bibiti waisanire bo bibiti right na babate bachenga naigo musubati umwabo omenti rusiringi 500 kimota kongiriria atera ngonya 50 ntiere ngare na omenti rusiringi 500 bas nyenge emia ngima chabeire bo 550 echinsigisi bibiti nabo waisire goisanira kana kurwire bibiti kioka onde tare ngona inde nabo kwanga naigo
amomentire 200 chiabaire iro ngomanyete 8 bibiti plus 500 oraire kerasi tumaitika bibi 500 njiaru etu tumaitika 500 njiaru egwa nta kunyuri ko sekeseri 8 bibiti otalerete yes bakurire kwararure liwe ya momongina na 350 lakini no beto siraga akino beto sindikisa rini bono tiganda ro kuna nyoro montan konya njirabuka keigo sindikisa ya keigo abakonyana nagukurire abakonyana nagukurire lili bono rende igo na nyoro mo idio ne njirabuka ngochora ngaku omo asiringi 500 omo idio yomo abaigo chia yetara karaki omo idio yo karaki omo ire 500 ngwa kamo irio mwana aye kanye kaririani ngaki wakori igasie na koria gaki ngamoroji mo irimbu ya konyoro mo iria kwa 500 talira isi 500 no mochia ya karabu ata yechi na nengo temana basi echi omugaka mwa omoire chiri bwibere makofi mazuri kwa mama nabangana igo kwagweneire abariko nagukurire ngwarango kurwira bibiti oro chengo wakware basi orule siringi echiri bwibere kurwa somo gaka muiri na mwami 500 na bachira bechi ayechi abwateteni na chiri chino na bokomenterani esabu ino bogoto wangora ate banga musubati uminto yangu sirigisa na siringi 500 musubati utali mobe bali bakomina bose bya mabako igoro obaye namba bas siringi 500 korua se musubati mwabo muntu na ndengoro siali chitukibia sana aba igonga kane china okorere promotion ngina rome mwete mutamanya kegusi ngina rome talio rome ngina rome otabirenga na inche siringi 1500 nsira baigwa makofi mazuri kwao asenjire iyo abaiboli ikaransa abaiboli erebu yego serebobe abaiboli bachire buyego se bachire bobe igona litu achakire ono kuno muntu motenga ki tuachakire genteke tata motebi no musho na bako iguno yoye motebi nga tuachakire genteke basi twakolire nsame yibona senjire ya bene eya baibuli kubachire iga tuwagweneire lakini askofu tarenga eba nugo sasima bona tiganda lekanisa yaga asugo sasima ekanisa na erombuya ekanisa na no muibuli ekanisa no muibuli gustari muibuli aya tiganda rangirie kanisa manya koleta gujige ntokende ngakinda atuma abaibuli bekaru ku kanisa ekanisa tate yekurende kabirije aya tigangaliganie kanisa samasikania manene kwa heshima kuu sana nialike kanisa inaitwa GGM abango tugonda busiri muruji mutu GGM nyirangerie nere kanisa ekolera Sadok aige tauni nkari na bora nyore ne eliende yale kumorera bande na bora nyachi bwatiraneti lakini kwa heshima kuu askofu nafasi ni yako kama kanisa ama uenda mwenye ulipatia majukumu ulitwika majukumu ya kwamba wewe ndio kanisa nafasi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamtaki kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unajua mimi nikiwa ni mchungaji, mimi ninachunga kondoo. Nisikize Aisha Koira. Sasa nachunga kondoo. Na nikichunga kondoo ninaanzia nani? Aisha Koira, sawa? Amen. Alafu na nyinyi wao. Sikia niwaulize tena kwa itike. Anaanzia nani? Aisaka Oira. Madam. Ngonye. Anaanzia Isaka. Haya, tuendelee mchungaji. Sasa nikishaanzia Aisha Koira hapa, alafu mimi ni mchungaji wao
wote. Sasa mimi nikiwa nimesimama hapa mbele, ninaomba kondoo wote wasimame, wakuje hapa wanisalimie, waniambie sasa hii ndio tumesimama na wewe kwa sababu ya ndugu wetu Omo Kenya. Naomba msimame, mkuje mnisalimie tu hapa. Wacha nika hapa katikati tu, ndio sasa nitaona ni nani ninachunga na ni nani sichunga hapa. Lakini si ungeita Isaka kwanza basi mmalizana na yeye. Ninaanzia na wewe. Alafu unakuja. Isaka. Nipe 100 nipe 100 nikwambie jina langu mchumisi. Ayengi mingo tebili teliane. Nkitogo chandikira 100 akonga imoteibu nangoro kutana gonta Isaka nara oira. Isaka nara. Basi ngem toko mbwango toko kola mate mbwango nde no range. Aya, leta basi. Miyo gotamanya ngoro. Ngoja sasa. Good. Mate njengoro kwa Elikio mwana boira. Elikio ira Isaka ira taiya. Sasa ngoja kwanza. Ene yago yogo jelieta. Tuendelee mchungaji. Amen. Sasa tunaanza na Eric Kondo wa kwanza, alafu niingie kwa wengine. Wa kwanza. Anza tu tuendelee. Tunaanza na kondoo wa kwanza. Eric aanze wa kwanza, mchungaji. Kondoo wa mchungaji. Kondoo wa kwanza. Ndara chicheki ai. Chimesa chiswana nete bakesi chinde. Kai. Tenchengo indigeli chenji yeli bweya mo sada kimonga. Bana tokuru nere. Ongo tomago chi account echegoja. Change ya 1000. Basi. Tuchake korunere. Bere togo chaka koruna yokonga. Nga ichengo kwa. Togo chaka koruna inche. Achakire. Sasa kondoo ameniletea. Ngoja kwanza akupa. Wewe tulia. Sasa na nyinyi mwanze. Sitoki hapa kama mkuji. Aye chingondi. Uyo morori, chingondi chimanye to monyene morori. Naomba mkuje tu. Chimanye tabakeli ogirio monyene. Mbarikiwe sana. Basi. Hiyo ni baraka hiyo. Hiyo ni baraka hiyo. Basi hiyo. Barikiwe sana. Mniletee. Haya. Barikiwe sana. Marende jenindigerere tikuru moina no anachaka echeino ngoru more echine chingondi tuendelee. You want to talk? Yeah. Okay, my brother wants to talk. Now you can talk. Okay. Can you raise up your hands, please? We are very free and you are highly welcome. May I now know the procedure? One, I wanted you to tell you my names. Me, I am called James Arumo Nywera. Ikonkoro ku Jerusalem Munywela. I came from Migori district. Onkoro mata Migori. I am here as a leader. Gonda abuno murai. And the main theme that brought me here. Nekirenge kenene kiandeta. I am a teacher. Gondo muorokia. Retired teacher but not tired. Yani so this is now my church. You are all welcome to be free. And we are happy to see the visitors the way you came here. May God bless each and every individual. Abandetanga kaneti choko onchora lakini Nyasaye namuya. Bishop igentegene kiao. Sasa wapendwa hawajakuja wote. Wale wamekuja ni wachache tu. Mimi hao ndio wanapata sauti yako. Ngoja ndugu Eric.
mimi ni mchungaji. Alafu ndugu Heriki akasema huyu ni askofu. Manake ni kwamba unaanzia katika kuchunga katika the local, askofu na kwako wote. Sasa mimi hawa wamenipa tu ni katika uchungaji wa hapa. Sasa wa uskofu sasa niletee. Mimi ni askofu wa wote. Ulikuwa umeweka viwango. Sasa uaskofu walete moja, wa uskofu walete pili. Ngoja usiende haraka. Na maanisha kwamba mimi ni askofu wa nyinyi wote. Si ni kweli? Sawa. Sasa si mniletee nyinyi wote hapa hivi. Mnitoe hapa mbele. Ningekuwa nimetoka hapa mbele. Nataka nitoke hapa. Ni kama wameenda ranch. Ni kama wameenda ranch. Naanzia dada yangu Nyansarura no aregaiga. Nero gochaka. Wewe Nyansarura talinje kubwata besa na askofu. Basi. Sarura. Lete, alafu nitoke hapa. Wisha. Asubiri sasa. Moja. Mimi napenda kuhesabu. Kuhesabu mpaka 100. Moja. Pili. Tatu. Hakuna. Sasa umefikisha 3, ungefikisha 100. Tukimkifika utatu ni sawa. The Amen. Trinity. Ndio huyo. Haya. Barikiwe sana. Ndio. Good. Barikiwe sana. Yes. Sasa toa hesabu hizo. Haya. Hizo ni za askofu. Tuendelee. 1650. Ngapi? Dara kore kimira kwa chimoina anka manyete neno. Imefika 1850. Nataka 150 peke yake. Nataka 150. Eric. Unaweza nisaidia na hiyo 150 nimaliza na hiyo mama. Sileta bibiti nikupe 50 kwani iko nini? Tufikishe 100. Tiango ya bibiti, ngabibiti, toka ndrege ndikango kiari. Ni meeting kwa. Wewe leta hiyo 50 yako. Leta 50 yao. Kuna masakara. Aha, asante. Bwana akubariki. Ameniletea 50. Na kwa ile bibiti. Mepaki 50. Tukuchikana na nene ngondie ya mwili yuma itaraka meka. Hao wote ni kondo wangu. Nisaidie 50 tu. 50. Benta kanta kutunguru mosomba tukayo. Ngoja kuna mmoja ataniletea. Saka wira, ngoja kwanza. 50. Boyo. Asante sana. Tumpigie makofi. Sasa hiyo imefika 1000 ngapi? 2. 2000. Sasa si mchungaji mnipigie makofi. Amen. Haya, 1 2 3 kwa mchungaji makofi. Sasa katika 2000 nimeongeza hii imekuwa 3000. Alafu ninamtumia 2000, yote itakuwa 1000 ngapi? 5. Hiyo nimemalizana nayo. Asante. Tumemalizana. Haya, asante. Mike yokonga ngoko boli njona kwa boli wana bishop. Njoo nikuulize bishop. Kidogo tu neno moja nikimalizana na mambo ya kanisa. Hii ni ya mchungaji ama ni ya kanisa ama ni ya nani? Okay, wacha nirudie kwanza. Hii unajua mimi ni mchungaji, sawa? 2. Alafu nikawa na kondoo. 3. Nikawa askofu. Sawa. Ni sawa. Sasa kuna vile tunafanyanga askofu moja, lakini hiyo nitakuja kwako tu. Moja tu. Haya, makofi mazuri kwa askofu. Ama ene gane chingo.
na tebete chiasha chiribere chichere kini bagenda ngona mutenga gendo ulia kwa bibitio ndetere igo. So kuna waimbaji wengi wamefika hapa ndani. Namuona producer Ouru, naona Chosirini, naona Sophie, naona producer Esbon, naona Thomas, naona mwingine, naona kuna wengine unajua nilikuwa nimeshatambua kitambo ama awali. Hivyo tukiendelea na mwingine nikikuona. Naona ndugu Kefo, namuona hiyo tumemaliza hiyo sehemu ya kwanza. Tuende sehemu ya pili ama ya tatu. Tuko karibu kuanza kuimba nyimbo pole pole, tukibarikiwa katika njia hiyo. Kuna wale ambao walikuwa ni waandalizi wa huu mkutano, waandalizi wa mkutano ama wa launch, waandalizi wa launch hii. Kiongozi wao namwalika nimpatie kipaza sauti. Kiongozi inaitwa organizing committee. Hiyo language nyingine inasikika haraka. Organizing committee leader. Karibu sana. Ndio huyo anaitwa Esther Kelubo. Haya, ndiye mwenye kiti ya kamati andalizi katika sehemu hii. Karibu sana. Sasa Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Akia komiti ili ya nenjugo chaga. Kara mundo cha organize moroji. Igo. Nenju era ini. Kunyako babekero gotera gwasa doki babekera ini. Komiti gaki mwe manyete. Kunyoti unyotera. Amen. Kibagendrete kuibanga. Sasa ni committee. Hii ndio committee inaitwa kamati andalizi. Kamati andalizi ya usinduzi wa kanda ya ndugu yetu Sadok. Songa juu. Suko juu guru baikirira abantu. Suko juu maiga. Iga. Ndio. Obosmo bomanyata masanya yetu nchaya. Obosmo bomanyata masanya yetu nchaya. Abo nao kurambaria na ikiria. Abo nao kurambaria na ikiria. Obosmo bomanyata masanya yetu nchaya. Obosmo bomanyata masanya yetu nchaya. Abo nao kurambaria na ikiria. Abo nao kurambaria na ikiria. Musasa nerega bane chiko ibanche nsambwe. Musasa nerega bane chiko ibanche nsambwe. Ingisa nigitene nyange yane nero koikeria. Ingisa nigitene nyange yane nero koikeria. Musasa nereti bia bane chiko ibanche mpatwe. Musasa nereti bia bane chiko ibanche mpatwe. Basi. Iwa. Haya, mwenyekiti, nafasi ni yako. Sokaiga ngakeba na mwasi keraba na jumata sokaiga kusebe kachira inibire maiga yana tumba ibere chibe ujimaga tikana hata na tata bono bakaba bera banya komiti bro katika baba igo mwenyekiti mwana bakwe abakwiso no nyamoroche abaiga baleiga abengenjo nande chibasaba bwate chinyinge sana ngosaba kera tokora nje mokwenda mubabeka sa maboko ya tata mbale emerwa anyaka abagoseni. Amen. Na bakolega ase mune komiti tukanyora kurwase bali chibesa akimukora sindikisa ikomi mayako bateye nari mura amanyega sibakorete iwa tuchake kipora sinyuko gocha niche ngotara ne pesa ni na ite tigango konyera mutwa yango konyera mutwa agenda mahati abango ngabale yango tebia twende bese ni inde ekire cyo manyene kora mushibo amen echibe kali kansi asimanki kera so muntu
Akimamu aki. Obe. Aya bakuniria sini Ya, nje. Ara atorambaleri. Akitiga turambale stoike. Amako batebye gasi bakorete. Ke, Efa itamata ubogeka. Baraya. Ayo muntu mbya. Magwo. Orambaleri aya. Nambari gato. Lambaria. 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 Lambari bwango. Aye. Lambari bwango. Baraiga. Ando waitiro. Lambaria. Igo. Aye. Igwa. Koraiga beko oyo korambali no mwerie besani. Igo. Lambali bwango. Wani igo. Lambalia. Lambali letro ikeri jinsa. Jinsa jojo la njito lambali. Aye minyokia. Igo. Aye. Igo mali que se to bate vere ti. Trojo no ba ko beka nyinge bwango bwango. Trojo no ba ko beka bwango bono. Ramuna ba ko beka bono bwango magu. Uyuma buyu te to kwara 20. Uyimbi bitia bwate. Igo. Turuchi. Magu. Ora. Nageria abana. Igo. Aya. Bas, vete la buena, vete la bueno. Igo. Para boninde. Nyumantara kwana chibesechi. Akina inu musindise iga manya okwana. Aba. Bas. Bas. Oye ke beti ntachibesa ka kisindise mako kwana chibesino. Te akora to muiku yu kwambukiri kuchia. Muiku ino mube. Mule bono kwambukiri muiku mube kuchimuinu kuchimuinu. Akibono korandi muiku bwango igo. Tikakurandi muiku yu bwango. Mungine bochi ngachibesa. Eta bwanga ayo le. Saki mam. Aki mama. Kai. Beka chibesa de Marion. Igo. Renau. Igo. Kake mas. Aye baera di bwango bwango. Esi Tatiana, mata karua. Igo. Aki mombi. Mecha. Abu. Mecha korabo. Ai quarto akitindoji. Ngwang. Bas. Bas. Alera ntito kolirindero. Ndero. Baera di magu. Marion mukwa. Naruta. Aba namubere kiroli lakini inja bwate teni nje bweka aye mwakora nili eteni ne yana bwata aye mwakora nili uyo ndo ma basi gendera kire ndara tangasa irenga 600 nande barangichi aki nani njigeti nonya njigeti abarende tiganya saba sen asa umuyogoye wasaka ndaratangasa chibesa barure asa marieta ngoroku Esther Kerubo misi organizer mugo seni amen chibesa barure ti Jones B echiarenge chibesa 50,000 na chechi barure te bune committee aki mbale merwa mubasabere nyasaba seni amen baruete aya chibesa baruete baruete kabusina kongwa oira
chibesa barwete twarure chibesa barure elibu 50 makofi mazuri kwao gatoyanga nechi ndayagesa minyoko yibibiti chira aba babere babwaterane bakoye bibiti bakogamba tata bakamba igwiti twale okwana gatonye mwage mugambi iko bono basi iko mugambi gaki Korabo. basta bwana asifiwe amen kwa murangalingana ki basta bishop iko bwana yeye ni asifiwe msimamishi wa makanisa basta ande momonda etere kuchaga basta range na bishop basta bwana asifiwe murete kuchabe range na bishop nga mugambi bishop bako beramo 50 na bishop okay na 50 na bishop mugambi goranje basi 50 basta to murwera mugambi karu injwa to njikocha ya mugambi aranga 50 mugambi nga 50 mugambi kora bwango osoy mukonya gotenga kora bwango osoy mukanya gotenga swa akaire amen mubarikiwe mabu munokana wa kachingobi oku Sasa chirenga. Shoo. 1 2 3 kamata. Ego. Kabara ntebye sabu chiricha sindigisu. Eh. Tokole to ikaransi. Basi. Esabu. Esabu chisindigisu. 1880. Akiye esabu yasarekire. Bono koraiga. Esabu yasarekire. 1880. 1880. Komenta teni chabirirenga. Akiye esabu yasarekire. Aya iko tuachakire eyenteni. Chabirirenga. 1890. Chatikirirenga. Akiye esabu yasarekire. Please akiye esabu. Fellow. Chatibire kwani teni. Ndasiri esabu. Ngwani teni chitikarte. Urta kwa teni uri. Teni ichirenga ten nyanduko mam teni plus teni mbwerende ten oyo aki mam obekiro gotera tengaru ndambane liyo monene ndambane liyo monene asentari aki ngonye sabu yasarika sabu aki yasarekire njuye to chirosi nikitoka atorosi manyanya muri ko sasa muri ko rumotua usamotenge bakatokole tatobare 1 chatigaire siringi 30 yani mondo 30 erugaki ratigaye ayo mondo ara ukuru bibiti ayo 20 akitu nali mora ruaga aki amaire 40 chatabire 2010 2010 aki sabu ya 2010 iwere ngabe 20 2030 yale kabani ni 100 mangana ye na 50 gaki obe mano beko gotera banya gotenga mutua mone mere moka gicha injenda gari abana tenga nambari yo mona none nambari ye nambari yo mona none 30 amen irenga komenta 10 tiko montange 20 mata karua 10 igo chiko ba mori kurwa manya karuturwa manya kaki karuturwa aki nga 20 koraiga bishop organiza ndemwe na komite mumusindikise mu choi karansi na pastor kana go choi karansi go changa bako maguta bako bera go chama taba wanga abana kukulira kurwa karibu sana bishop jo hapa songea karibu mbele matabauni santi amen balina ete chisiti onda etere libu tonda etere sidi ayo nya koroje ngumuntu kiro muntu kabwate sidi sawa iko cyago isanire balina ete chisidi abantu ibatano chiribu sana makonga iko to endere ngolengi tata kolero wanja abatumisi baye ikaranse bono mbali ko ikaransa iko bibiti tali bibiti yeye
bibiti tali bibiti ono batebi kiro muntu ate na koro kuiga ko wika baita gaki abo murandi umete ngoro guri murandi na randi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Evarini Kerubo secretary. Evarini Kerubo secretary ya organizing committee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jacqueline Kemunto onde mune organizer. Jacqueline Kemunto nere organizer. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amarieta ne Wilta Tom. Wilta Tom na lengo ya mo we committee. Ememba. Tinkoiro kamwanya bantu. Amen. Amina. Ememba. Ya mwali mwezi. Amen. Toko ketwe asomo nene. Imokiga. Morosete. Ojogo kwa na ko kunya butenya kweso koru nsiaga. Egetuo kia ne litembu stage 3. Elieta liembe olijia gotande asayale. Mwanaume ni tumbo. Mwanaume ni tumbo. Eno ndo mlo mwana committee. Musacha ninda. Tuendelele. Abana banyasaye. Amen. Ingati tokotane kire moyo gekonyegera korango iga. Mbuya mona se Yesu. Asa Marieta nkoroku. Persi kwambuka mauti. Sauti mugirango nyamatoko wan. Mama Ivini omongina epoch. Omongina epoch. Pesa ni nyingera. Abakwa nimbia mole. Ya mono. Masabikina barali bonse nabakwa nimbia mole. Ya mono. Asa Marieta nkoroku mata karuo omongina kumina bakabunga na royo. Mata karuo. Mugaka tari gonchesera. Omongina oranchesera. Abarindete babo. Amane na bakwe. Abakwe Yesu. Marieta Elizabeth Morako rubugirange tago asengwe tarira igoroiga watermelon nege sorokia. Ene watermelon. Tindali kende. I5 10 Amarieta aliye kebando kondiyo nyorega alisa utimogirango ekera ugora bu Salams Club Beatrice kwambo kosoro. Eli andetira. Eli. Ntarogo chakomanya. Mama Purity elesi chakia morning nkia nako igumogaso korobogirange kono. Kelikere lioka. Committee member. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Evangelist Cherusa Moses na Moses yoyero ndi bakorara. Kugwanja ndoke lyogirie gyoto. Lyogirie gyoto. Omwana Yesu abakwe. Abakwe nainde. Abangwana. Onye tori buno kalende tongorera iga. Asante sana. Samari tango ruko Evangelist William Meja. Abantu abanga kana bibiti nabangote bine maiki gutumeka. Uno komeka gukura. Bana komanya baka. Samari tango ruko William Meja. Wakaiga. Etike kubuke duwa mato gago kwa. Sawa mbia mano. Samari tango ruko William Meja. No materiinde matara yoko bakanyasaye. Abakire mbia mwana soko chago support ndugu yana Dennis Sado. Sana. Amen mecha. Apa ni mia mwezi. Buya mono. Surungere to kuchisa majati ndreti. Aira mo tanya ko rakin mamoro rero. Batebi buya mbai wetikende. Surungere ita poru tindreti scheme. Surungere kita ko tindreti scheme rakini kira ita. Nero. Nero uyu. Konye kore no mogoko kwa nyomosani. Buya mono tebe. Kore no mogoko kwa nyomosani. Asamaria dana nkoro kwa eliki kelima seitere magena committee member. Elieta liyoba sabikirigera tanga mandikanete gaiga sinderu chegore. Sinderu jine chegore. Tumsifu Yesu Kristo. Mirere na mirere. Tumsifu tena. Mirere na mirere. Asamaria dana ngoro ku Margaret Banjiri omwenga. Margaret Banjiri omwenga. Ase elieta liyoba sabikyo wanza neke wekenene. Obwanja neke wekenene. Nyasaye no muya. Chinga kichionsi. Nyasaye no muya. Kosima sio goko yo machuma. Kebeda sio machoge borabu. Ige nalia kona na jeni yo enkebeda sibakurara. Amina. Nilige nalia kona. Kwani mwasi mbia mole. Bia mono. Sambalia tengo kwe mwamba une member. Mune member ye committee for ni mwamba. Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Inaitwa Rispa Kerubo. Akoro kulisi bakerubo. Sambalia tango Rispa Kerubo. Korunya chogo chogo. Kenya chogo chogo Salams Club ani abana be college iko liya sengera amalieta litabiki afraid samaki abo ete maiki buna nje kwa neema ya Mungu neema
sama letanguru kumalio ni nyanchama nalenge bune mwana committee member. Alenge buna malio ni nyanchama mune committee. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Watu mnafurahia kweli? Mko hai? Mko hai kweli? Nisikie basi kama mko hai. Kwa majina naitwa Ruth Mora Nchaga kutoka Omovera Salam Club. Jina ambalo la hewa lenye nimelileta hapa linogulirere. Linagwelindi gokonga. Irere. Mbuyamole mwenzi. Buyamono. Oyo tenene tega mwanya koromo nginolio kwagaje nyombo bwateke biro. Nero oyo. Enkoro kusabi na nyaboke lilio rorera. Kusabi na nyaboke. Elieta lide enkoro kusabi na ekebiro bomachoge bora bwo mobera. Ekebiro. Ekene ekebiro. Mone na bakwe. Bakwe. Abakwe nainde. Amalieta nkoro ku Evans Maliera na Alisi. Yonzibelie yange ika. Zindi ko motika. Igonde member. Member. Mone sabakwe. Abakwe nande Samarita nguru kusibiriani oyo ntoma go cyane gakuruge chicken expensive umane sabakwe ege chico expensive bona isabewe sibo. Amen. Mane sabakwe mbona naso atendo chembe jamo gendere tiganya saba sen. Asanti kiki chiki sibukia motoma mosindikise ngora na chingo bichinyerere gako genda kuikaransa. Wow! Inere korgunga. Organizing committee libu esringi. Chiribu ibere igoro. Naboyo konyore sabu. Organizing committee kamati andalisi ya ronch ya ndugu yetu Zadok. Makofi mazuri kwao. Oyo mbona achokorora. Oyo. Toko teba tuake chingo. Igobono asenjere ibono ekartu akodire kipindi ekyo kia abaregania bo moyo iga boyo minto okoro kwa Sadok ngaiba naenda guchi ayagenda insale bono ntubwate ntunga colleague Sadok gweta niko bamutangi ogo na makogoti utanga niko bamukogoti ogo na mutangi yongo tebiuri na mutangi nabata bagisangyo babo asigiti baunga journalist now nafasi yao ya journalist Sadok murambali liora lebu natacha ngeronte te kuarigania asenta nigo ikeria Igo nagote yinjira ngamoreta como nyora ngaka kaigwite gindi kigibintungu sare kabire Igo sasa igo na chango chikurangiri bagisangi bago banga koimoka ego ratoiyo na chikurangiria bagisangi bago Sadok nanyora baligucha. Sasa ni wakati wa journalist nafasi ni yao. Aliyekuwa na represent journalist wakiwa hapa mbele meita ni mpokeseki but sauti awalete wote yani muntu nari utabwati bagisangyo aye muntu nari utabwati bagisangyo akia bantu Igo Yerosi yekuni nanu jikuni gocha mahata naro mahata ano bakubwata mono abagurwa bagisangyo journalist yani media fraternity I think well represented here media. Najua waandishi wa habari wanapenda kuzungumza, waandishi wa habari wapenda kuzungumza. Kwa hivyo nachukua fursa hii ili wakaweze kujitambulisha majina yao na watuambie mbona wako hapa. Na wasalimu kwa jina la Mungu. Hamjambo? Hatujambo. Kwa majina ninaitwa Omari Thaddeus, ama ukipenda unaweza niita kijana mdogo. Sadok ni rafiki yangu. Aye. Kora igegente kene kienge. Te aba inje bunangoro kwa ase nyumba yana nyumba gete.
gwakuri gintiki inyumba ya nase ngutuko konyora nasi giti. Okay, hapo awali nilikuwa mtangazaji wa Radio Sayare. Na nilikuwa ninawaletea kipindi ambacho kilikuwa kinajulikana ya kwamba injili ni moto. Amen. Mtangazaji wa zamani wa Sayali, injili ni moto kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Sasa kibona ngota kote nabu bona asensema journalist. Igo. Bona Bwana asifiwe. Amen. Oya ukuwa no yubo mwizo. Mabu. Ntongerikia karna mure microphone. Basi. Aya. Otogo chaka kurwaiga. Togenda iga toikali. Bamanya kwira. Bwana Marieta na sokore media house. Umakwira ni maiki gocha. Abana bate bikira mutatangase nyumba yae. Abakire uya natako manya gusemba. Iga chiribu ne chiribu cyaba tiotereria nabo igo amashabiki ayuago kereto gosokia kumoraria Dennis Zadok KCD nigo baikiranire ase skuru ye primary ya Kisi babanere kara kolonche CD yaye enchirenga buneyo na Marieta ne igati yabalia babeira roro na baiboli bomo Zadok na boiga abaiboli bomo rugyoye abaliki nama batiotereria kurwa chinsemo ao Kuripoteria Getembe Television ne radio kurwa senseme ya Kisi Primary ilitaliane Job Ongaga. Amen. Einero mangana tuendelee. Abakwa ni mwensi mbia more. Buya mono. Sama diete ngoro kukwambuka ngira ngokora na online. Wabate emba manyite online nimba manyite wate lita bakolika bakonyora bwango bamanyite bantaba ngoro kwa The Sun Weekly online. The Sun Weekly online kuno monyore abanje banyasaye abakena banne bwirire buya mano sama ngoro ku Jadson onye mwaka ro rekale na kalikire kasiti ya Daily Nation ona ngakora na Kiss FM umwana oyo ntwa mukine taoni maiga na kitaiga twa akabona biro muntu nandi twagokire mono ase okuturangiri gochaga iga entu na twacha ntwe bangete banga twachaiga bari present abanda abange batanyara gocha bona iga abu gwakwanire buyo musacha ya mono mwe bangete igono igwete kera gutumike tamweyo kai igo yamule mwenzi yama kama leta ngoro ku Dennis Nyandika inje ngaleta mangana mayikura Sayare FM kura kuna kwa kunegente kirimo liyo kanga kakango waikiro kwa koreri tangaka abantu bonsi ni kubaikira nase Kisi Primary ekere barangelwa namuralia Dennis Zadok aseronji yae iyaika asomo ika igorura matera ya street kulia lero abo ngati ya abaralia kurwase nyumba ao waikira na somo yega weli tukolia lero mudako manager yane kakasungura taliboko liugo amen tabate betia sago kon abana atewa yengo kora Kiss FM igo nchiko kwa na kurase ebinyoro ime tase studio reporter ya mono njegoro kuroja sikichana lakini nkwane baadaye kurwa Sayare radio yes ekombeke nkebwate abarai kuna bebangete actually tubwate over 100 journalists abandi bali Nairobi lakini abandi budget yo kuruko Brighton nero kuru to represent aba the next program kurwa butomanya ko rangi kubwate amen busa nje ntaracho kwa na Marietane ko aligania oyare vice chair oito cha person target atusomere speech ya chairman yaito nena litora endele amen endele kwa ni secretary isombia moni pia mano asa Marieta ngoro ku Rosemary mo ndo murikia Capital FM gate abakabito digano imba kwa nile byenele bana yugwango enjere igwakwa namba ko igwate akora na Capital FM Capital FM kai kwendere allow me to yes speak in English yes I'm the vice chair representing journalists in we have the Union of
journalists. We are over 100 of us, and we have our welfare, whereby Zadok is our active member, and we really appreciate Zadok being with us. We also thank him and support him for the start wishes for the launch. Yes. You allow me to read our chair speech, which reads: Zadok is an active member of Goosey's Greats Welfare and a committed journalist. He's also a member of the Lasha Goosey's Greats, which has about 200 members. The members belong to National Journalists Association like the Kenya Correspondents Association and the Kenya Union of Journalists. As colleagues, we are happy that Zadok is serving God through music. We wish him all the best and encourage the church leadership to pray for him. We also encourage the church leadership to accord Zadok the support he deserves to take the gospel to the more people. As journalists, we promise to do our part too, and on behalf of journalists, therefore, I wish our brother and colleague Zadok a successful journey in gospel music. Joshua Araka, here Goosey's Greats Welfare and Goosey's Greats. Thank you. Na mwenye alikuwa anaisoma nilisema kwa majina yangu naitwa Rosemary Onchari Mungina. I write for Capital FM. Amen. Ayenkati yabarari bari baika maiga asenge nchumo maite na higa sinyinge tugotwara lakini aba baika ga twatomwa Jadson Gichana ne role general secretary yaito takwandi taito ira kinere onere vice chair echemani yitegoro kuna Joshua Araka analite kweroke kirambauti Eriane bangete Brighton Makori Ragira Boni gango kora egeta se ni ye TV emaikani tabina ndisi TV ya chaka chuzi igo erora take kondigereria usiko manyama ngana mange kwanyora maambia somoro beribwensa kya ochakira chinsa ikomi na ibere chia mambia weka chinsa isato chia mambia nabo igoli tukuria chima mosi nimbe ingo koretera mangana maya asenjera yobo ikiranu ochakira chinsa sano na ibere chia mabaso weka chinsa isato chabotuko komenta nelina abaminto batebere ne tole more than 100 journalists abande bari based in other counties abande bari Nairobi kero sado kya to tetina abate ronch na intu to kate abuna ekoligi yeito ikatomosire na ndino mogesa ngiale ikyagera babali kya bangi ntura jaka gotera ono sado kinero toigore irenchera yogotera igon tuebekamo na ndi ntogenderete kuruge toro gito lakini bono bunandeiga nigombwate shilingi 15,900 na chi na receive igo ningombe tibina abali kibande mbaenderete gutuma igo I will hand over to Zadok through M-Pesa nera go gajana tena rende M-Pesa ngomutumirande gento kene kyomba na rote angelina tigatubwaterane tosirigita tomento tosegete ose to support chi talent yeji elinde tugonyero monne gakoirana gento kyomba lituko lye chuma nimbe kingo twara abasani konya twagambire neliki na baoja gombekera abasani amo anera aba matera lituko lya Friday ojakera saa 1 mpaka saa 3 ninga ni moche musani aje nde twanyara okwana mangara ya matero mbuyambano yawanonge nonde ga nere meta baralinto bwata mangana manga kino katonachi amen yanko na chatore nacha mamanyi lili bate ba tukwana malieto kara kidende na nchendi present team director ne Kevin Ombori abo go manager Obed Mokua awa wage tembe television ne radio na bante birende ngako ika bote bya Zadok ntubune gitaseni ge television ne radio ntomo support matera ento beto konyabeka endande gatibwango igana ro nabe gakorangerwa somoro berio wo manyomo terio
abo igemerubiri ende nero emenge buna bono sesenigwa Jumapili samatera kobekwa matera buna Izadok abeire kagokora the simbia mono ande buna namatengoro kwa Job Ongaga litukoria motukayande nigonde reporter kurwe binyoro korende litukoria Jumatatu ninche nkoreta mangana maya sense mo ya television chinsaibere naboigo chinsainya bia mono ase memorobiri umwe gwakorera Izadok na ende nigotogo kwa support naboigo genda mutu. Amen. Nanje tigantebe manager yane timbutua manager yane nanje gor kuna Chanet Nyamwam. Togo Chanet Nyamwam. Togo tiga manager mukubwa dende nerara rutambo to intu karanze. Amen. Mwere ligo mutari karanza abanene. Neno moja. Montegerere. Boyona agukwa na magega igodega. Okay, tiga banomba kwanire bano bagenda we karanze. Tiga banomba kwanire. As a media fraternity, abego defile userosi. Tagete chinsa chinde momanyete sadak. Amatera ya tugo play yembeo. Chinsa chinde use e content inde onsi ugo play yembeo. Abantu abangena barako geche sana. Yekoro tana go play content yae. Kora aba frangi na rote yo muntu kana ki egente ka. Nabokera abaseko tokere family. Aba monyi gwete mbwango moko igwa. Bwango moko igwa. Basi bakire chingo bichingi ya buna media fraternity. Ngakia oyo mbwanga gwaka ngabibiti na bagwaka. Oyo mbwanga gwaka chingo bi nabo nando wakire chinyingi oyo. Abongo mubikira kwa bakake aire sani. Yes, igo magu abana bwa barali barura iga abande bakugwaka online bande bakachi abikindi cyikire cyirwe permit cyachakire umurali yo manarole nkanta mujya sasira guki narole nkanta mujya sasira guki lakini nene nachache magega nabo tukumumanya ngora igo asinjire yabene naro nonye mwana narunga mwana prenda akale magega nero tangante kurumutua lakini none namurole no harime ukumbi asenjire yibono egartu akolire kurwa saba aba igabra kurunga journalist nanente ketengiche asense mende kurukunga nero chipuro tiganda lata producer mochi manya koleta bando abatiotereria abatiotereri na barobuna wa abatiotereri na barobuna bengencho sana nabantu mbale bakumite binde bibya mana gosoka ndambale liyo monenone ndambale liye muntu naro batete kama na gosoka hiyo. Aya producer kwanza mjitambulishe alafu ndio tulete watu wanaitwa fans. Ndambale liye producer ni vyema mjitambulishe mbele ya umati huu. Ndambale ndio mwana none asenda ligo ikeria. Ndambale ndio mwana none ndambale Igo, this is now producers. Maete kanyora kiago ete irege pindi kanyora kiari rota ya. Basi. Buono. Sadok. Kabana inche bono. Sadok yo kundi kenengeri ya chile mutua. Pukora na bibi chego saoma nyite no sinema ite sebagwa kakurwa kwa kirale. Awa abana bo bakuruga. Ochubo bese. Ariga nandi gamba kwanere linganeri aba bakuruga. Tigakuruga kende gyonsi. Akwaye gwo bosibo bwate bakomo changa uru abuntane kerete bitumate para. Taide tiki chunjugo igoro ayeno kuruga liyo kore turi kumukani ngaki go kuruga bokumo babanda maino ngobongoro kale munu bwango moko igwa so nabana barabuo nabo bakumo mitera matera nabanyoro mitiru noyo gosoyo tigambaye nabari kondo batukwani na inde baruwe getoro ere bago setere
ere boko sengaki ese na intungo bairera tole ko bairera tole basi bangere maike yo lakini barabona bata arua sa group lakini mbuya ko identify ko bara somo sangerekano amen. Bwana asifiwe. Amen. Utaba morogire ndengi utakonye mukiri okoboko. Bwana asifiwe. Morogi tari kuimuki. Barogi mba kuimuki pi. Njasa malita ngoro ku Steven Nunda. Kambogira ngo mate. Muntu mindo. Kobagali. Ndoyo mo wechi producer chama it records. Aso mongwano yale buna tato mindo. Mukumwagira chingo bi mongwano mi yaro. Manager. Igo. Nonde nse yae. Nincholi ngora atara ko genda iga. Etigere yabande yetigo monyene naye ganetie. Tigako yetanga yetigo monyene naye ganetie kole miremu. Tingo kokya nkole buno tagete nsali mambi ya. Aho yetali gotera kwale. Yantigo. Igo. Okay. Mbuya mule. Amen. Anya toli moro ginkolera iga. Abarogi mbaka bigoli. Bakali ko karaba entebi. So nchasa malita bako no kadana yora. Na inche nondo yo mabwaba na inche nintera tokotera gotana omwana bwo muntu akineire mechande menge mutige ama enere ari agacha mutige nere aragokera ubugima magu. So omo Kenya ne friend yaito sana nkere gali tabaka ninche no mugirangonde museniwe n'abantu bamindu kuruma ati anche ngorere na bako nsi yamana Nchengo producer Kefo. Je ndugete mambo ni sawa kwa Zadoki. Nchengo terande. Oterangora atera gingo kasaba teri ngoterande. Kera basani basokire. Nalinya saera gosoa. Kera basani basokire. Igwa. Nalinya saera gosoa. Ngoko wa otere ngiuje gokora. Bwaye. Oya ndaralini. Igota. Mone esaba akwe. Akwe Yesu. Nabere na mogoko bari tukoria rero buna Eric atebire tuneci producer mo Kenya ngo baresare moko mwali baga abate ibintu bya ngomoro waseret alafu igento kende nabangwa nabari garende kinga kero monto gani mukune to motuganga iga igento kana nense kelio koronye kerekia abangina anyene biasara okoro mwana utabwati kende mwegeriki biasara no chaka uraigeli mwana borogi na toboy uramugorende ko chaya abantu tago to batari bego nzengoro kwa jafe touru nkoro am kod abataro kwa ne guru kunga ninche manyita sinkorteki aseke egoro to ninche manyita sinkorteki kuna no nyeli bagandire kali gotera ekoro tombegete ninche manyita aseke migete tiga kunya kungamba gamba onsa kusena batainga tinkorari mocherimo musani olikore nyimbo ayugutarira bweba mayana gokore tigochotera tigochotera bada tigae ngere producer Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unipungie mkono hivi. Asama lieta ngoro kwezi boni mogaka ne producer ande ya studio studios mo Kenya no musani one aramo kuneire bintu gete bikoro kunga Yesu nendo ya Yuda na nje nintere tokotero komo gukuru kunga ngayule tata mejando enseye ya beire menge Yesu Moses ni gwe sana amdoche kwatire kwenye nantara ukani basi tikabara aruge toro na barabunga kaka nturiko nabairera baterie maboko igoro na abangi bali muruchi ikoro ande barorire naye ayebono tusiro yonde iga bara motenga tietire niyo kwabako kembu ali keumbu rugo rasa matoka ko une biasi keumbu isunere bono isunere ngata ta toko regenteke oyo nere ise abatali moke noje muna abakunira mabako muna barabire wani kayule tata yule Yesu emejano ya menge nkurutande sani mebono wani oyakorukwa nane nkore record yaro nikuwate byaga so muligi
enamba kwa bahara kini kwa bate chinse gwaku ni kitali gwakwa 1000 igo Uhuru Chavete 2000 obe kusote tenda ambolola nchio iberetire maisa akorora bugango 2000 Kevo 500 Kevo Stephen Nunda 1000 olingo gambare nembeo senjire yibono bakire chingo bichingi yabonekero bakorire ngoranga igo bono igwa lakini esa guri bakolo seruna bateri ekekundingira na tekora introduce kiri narangira kini mugo kirake iga tigamorora bateri bonse bino bakobekera inia bateri ngaka kayule Yesu yule data imejalo yense ya ukire oyu aya kwandebi naragese kugamba muino ni manyete ese mwaka monyera ni nare kumanya ngamwa bwate biashara byaga ango nara bake fine dani achire 400 chadani asenjire yiga mbeo muine chindengo kwana chire igoro chigo etangaka chiatoka ime igo bono ndagete koleta bateri bonsi batenena tumane go jago ngonta matera abakuna akure chi producer ndina bateri tingora batiga igo Steven Nunda na bwatengana abwate bese nene nanda tumuna ndiko nyoruri nabakwaniri iga ene bake igo mo Kristo na tugora nere kanisa iga ya ene serikali ya nabayale ngachi chira kintanyale tigochicha anga siringi 200 ndetero mo Kenya igo mo Kenya chibese chinachikiri italia to kumanya akoro kwali siombese 200 abangwa nambali na chama gati baje bansindigise iga na barabu tokore igo mbako nya kombwati gochero nchio mo Kenya bose igo tigabaje bansindigise abateli bama gochera nigo mokokonya chinsa ogocha no kominyoka gose no gocha bwango acha ike usembatura marieta ayo mole tari bange bare elieta yenga elieta ngaki akorokwa mabundu sindigisire Steven Nunda na siringi 50 nabo banga na igo abateli inju abateli yemo paka cha station isara sete mutua era ini neye maitege asebinde bingo enda birembeo ebinde bingo enda birembeo igo ikamwaro le kanabuya abateli bonsi pi batene nana kero monto negori yae kero monto nebe serieta bangango sindikisale go igacha go sindikisa sadok atene nana ero du tigere go banongote abateli abaiga bakwerinda orasane saguri babugate bintu bichieto igo abateli abaiga go bacha ngochaka bare gotera lakini saguri tutaite turagende nchirinde otukora ruwe bitoro ngakakakaka tugukura aye kwanza nainde ndagira nero aje biyo tarari kende ndagira nero muchiande igwa tugukura ria abantu bakona koteba ngangera rie mwamu njitiri kunyuma munembaliri ngonyu endabu nereta bwatie karana nero nkonyu etukinga tugasine gotera amen igo onta tetokoreiga ima eto yengo cha anyengo cha kurani na bonda chako chako yo yunisi yo nche ruso yo ningo yo nchudi yo no ngompa kankole baka lakini omorando lebobe bongo kwa eli kondo igonte tuko chake iga arosire gosanga endagirane chingurue koira nande gochia setata oyotero gotoro kwa Manchester koira getoro kiana na kieke yani iko na akora for example iko na achakire seyevo ngakie koira lakini gochise masasi onsi ya elire igo seyevono ya elire sabalitole amakweli yogokumya Pastor Lydia oyo nyagakande setonki oboro naende nindo motelia
natebire mbi yamonasi bali mwensi mwachire tiganya saba seni amen omentire kintate barakini rende akurukunga bastaridia no gotera gakuru totebiri secretary oli kebuya bastaridia usini kisiro mosada sadok na siringi 1000 kaka tokole asifiwe asifiwe tena moteri Evelyn Kerubo nchinari nge secretary se committee lakini ngosindikisande kakaiwa gaki moko mbwate siake gotera nterete gokoro kuna kimi ewe mtuliza bahari baba ewe mtuliza bahari Yesu tuliza moyo wangu baba barikiwa sana amen otebire mwamorora sarenge muina ali arenge committee lienda nkongu otebire ngatiga menta sichiria ruete muino siringi 50 igo muigwete arenga se grupu eri areta siringi 52 nero rengo mukarani ese grupu eri areta 52000 Bwana Yesu asifiwe. Samaria tangoroku evangelist Jerusa Moses. Eliogirie gyotondi gotange ng'ombe tenywa mache. Enjera yugungwana erote kongito moyo. Amen. Oikandandie. Jerusa Moses yakuruchinse moche irondi nyanturago. Enche nona alenga se committee eri. Lakini nibwate getorongo mu Kenya. Yakoro ku Jerusa Moses narenge gakundi kirikia moino kya siringi mu chiriche gasane committee na indere buno muntu talibu ne ko planning committee siringi 500 aya arakaraka na endeli bagangu chikotenena umugaka one okuru ku Moses nyakura nere nantebia sado kinomo sani oye onga siringi 500 ndete sada kia batagucha kuigwa muntu atamwetio moremba akire takumanya basani mbarenga bacha mugaka ucherusa Moses nando nero retire siringi 500 kwa Moses na inche boy goni mbwata launch December tarehe 12 kalipu mwezi litangaso ngwa kanerole oyakuru ucherusa Moses abwate launch tarehe 12 December yanturage stadium eri ya yanturago ya mate kanise gurukunga yanturago centres die unga kane musi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa hii wakati. Kwa majina naitwa Diana Kwamboka Matongo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeimba wimbo ambao unasema Orobe moromeme ngaigo serora koire. Omo Kenya ndio ana support music na mtabarikiwa. Nimemsindikiza na hiyo na mtabarikiwa. Orima etarigeretia takumetina nilitakoliika. Wategerera ati uyu ati ukugambia. Mate nkorochi. Mate kwa na ilite wango ana Kwamboka. Ntenyi gweta eto igweti. Ugo batega roitu kumanya listi tiri kutoka. Siringi 500. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kwa neema, ni kwa neema. Hapa nilipo leo, ni kwa neema. Hivi nilivyo mimi, ni kwa neema ya Mungu. Asama lieta ngoro kumario ni nyanchama. Nona lengo mwana komta na tigansindikisirendo. Narenge se committee eliende ya moino. Urasi usindikisirendo na siringi 100. Kumu understand abaringi abutwa chake tena barabumba manyete. Enya kwanyorwa. Aba mwiso ko ni nabatebi chak muna nako imike beko gotera. Bwana Yesu asifiwe. Iko. No nche no narenga se committee eri arenge gege ntangani. Amarieta ne gonkuru ko amoteli Wilta Tom. Tinkoiro kamanya wanto waitao movere kolende yeso waito movere na moyo yansi yasira asomolero kana kalensi naincheke na rugaria kutomerando mo Kenya siringi 500 lakini ara musindikisire na inde neye igero omusindikisire na siringi Kinjiro chingo chitabaro chimoino lakini ngo tomare siringi 500 gocha se esimio mo Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Mamboga. Nani wananipenda?
Haya. Wimbo. Naona wote wameinua mkono juu. Wimbo. Sai mkononi mwangu niko na 50 ya kwamba ndugu yetu hapa hahitaji 50. Naomba mnisindikize 10, 5 ili niweze kufikisha hata 500 itamsaidia. Akiga ande no take interpretation. Yeah. Ai tirimbo kaiga kuchimati kukutira obaron tebire ngachire. Seremuka tu hivi ukipanda ukikuja utanipatia hesabu ya hiyo. Utanipatia hesabu itafike hapo umenipatia hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Lydia Sophie ambaye anajulikana Chintakana Chomo Nene, lakini kwa saizi Shadrack amenisupport sana soko tera kote. Baminto tegerera mbotebye. Goro yo mogano munenche nakina. Oyo Yesu ngo chencharo bogima. Oyo tata ngo chencharo bogima. Enche nate banga tinko batingicha. Como support asengencho no muyare no enase amatero to support risana utoimokirie. Tiganya samu seni nami nimemsupport na shilingi 1000. Lydia Sophie. Kwenda Lydia Sophie shilingi 1000. Lydia Sophie. Mate muna baliga. Ororo nende telima ko. Aki. Dikusto tira abu Jones bito pasa kwanza na neyemo. Waka Jones bito isi kwanyora si. No right. Tuendelee. Litukondike liwaka umolero. Litukondike banyabibe bararere. Omoyone perase omonene. Omoyone bono ngosemeri Nyasaye. Italiane. Robina Nyanduko. Robina Nyanduko shilingi 500. Robina Nyanduko shilingi 500. Wacha nitoe mtoto hapa amekuja hapa. Mwana na wakwe. Amen, kidogo tu, hold on. Mwana njua renga chiaba. Irenga. Muranya sabu ya genderera. Genderera. Mwana wakwe. Amen. Njenkoro kucho isinyamora. Ona chaiga ase kurwe kembekio mabera. Salamu. Akinacho ikana nyara batel no bale. Anje nabo moteli. Mate taraliana ligo chakaiga. Litukongo chalire ligo samba uno molero. Litukongo chalire ligo samba uno molero. Abanya bibe mbalere nakoliana nya maino. Abanya bibe mbalere nakoliana nya maino. Wa Kara ngwa kara ndebune mechinde ko kara. Injoko ngokwanere. Igo shilingi 500. Igo ngwa mategerete. Una abu atali ko lakini abate muku Tanzania. Beko gotera debe lieta karwe besa. Beko gotera karwe lieta karwe besa. Kigusie keneka kwa 500. Mutono. Dwango irenga ilimefika ngapi? 14. Nimesindikiza ndugu yetu na 14. Naimba wimbo inasema nikiinuliwa wezi pinga ngo. Nikibarikiwa wezi pinga ngo. Ngo. Nikikuja hapa nitawaimbia wimbo nilitoa mpya. Kama ukitaka utanisindikiza, uende uko YouTube uandike Momboga, like, share, ukitaka comment. Emma Omboga mwale ko 500 ko mwana ki mwana na moment ile bibiti chatika ile 40 ndo ulia kwa 40 yuri akwa 40 ayo uri kiru 500 ba kwa 40 yule uri kiru 500 ndo karansa Emma Omboga. Nimempata advocate. Nimempata advocate. Yesu roya mwema. Kwa machina onkoro kunga Isabella Morakaroli. Kira kwenda YouTube ko ndika Isabella Morakaroli na boko nyororo. Osoko tera kone koro gokurunga my tomorrow. Tiga ko na chereki na bunondo cherero. Mambia nengo chere na inche nseseniwe my tomorrow. My tomorrow shall be. Dir. Oh kurwa kwende mo inoga. Maete wana ko inyoire. Tango. Gante bimmo balere.
my tomorrow ndi my tomorrow 1000. Anaitwa Isabella Karoli 1000. Ayende kitoko leiga ababakwanira nebuka ayobe kama toga. Nalitora agende bwango. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina anajulikana kama Justus Nyakwara Mogoi. Wimbo wangu ni Emerangu ngo igokere gose mama ya mtu ni mama. Mama ya mtu ni mama. Mama ni mama, mama ya mtu ni mama. Mama ni mama, wapata wapi ujasiri? Wakupiga mama, wapata wapi ujasiri? Wakupiga mama. Sada kinomo sanione. Ngo chikomo support ya sesiringi 150. Iyo ranje konsindikisa na bako konsindikisa. Lakini kora ati komo saje. Wani bibiti. Ika Justus Nyakwara 150 oyo ratake konsindikisa na bako konsindikisa so 1. Aba kwale ko 500 na ko konsindikisa nganguma. Bono onye na sindikisa Emma akinya sai na chibekire maisani. Wani bibiti. Ina sindikisa Emma. Yamono. Next patient. Awasame, awabariki yote, awainue, mbona mimi tezeke. Kwa majina naitwa Anthony Monyenye, kwa nyimbo naitwa Antoskai Mfalme Nyangena, na upcoming artist. Mbarikiwe. Amen. Ya upcoming artist. Bate bani tata musi wani bibiti. Ka! Pu! Monyanyangyo ikire. Abaibori baikire. Tingerongi aye. Goko nyara ringerongi. Monyanyangi na ikire ga Dennis Chogo kuruge tsare. Onda. Dennis Chogo. Dennis Chogo. Naba. Kuna akire igo 200 ngaka. Twende kasi. Na wako nimbie mole. Yamano. Ngoko ndo nyagitari onyore riogo. Onde tayo konde nyagitari. Inje na manyire Yesu nere riogo. Yesu nere riogo lio mubere. Samarieta gongoro kunga soja taxi. Alia mama eno kunyamwe yorango. Tora kwana ntara tangasa. Soja taxi. Siringi 500. Ka! Enoku. Soja taxi enoku. Biyamole. Amen. Tata nabeire nobururu bunge omoyone. Indiura chendole ubusyuwa unyasae. Samarieta na Hassan Ondabu. Tato kinumu sani one bona na njendara musindikisa. Sad Ondabu okunira na 500. 500. Ondabu. Next. Aye. Marieta Jacqueline kemunto ebunda ya musiereko egakwana puna omonto ebunda ya baramu egakwana ebunda yo baramu oyonka muntu 500 igo Bwana Yesu abakwa. Digeri ende musegukwa. Abakwa nimbia muri mwezi. Yamono. Maneno ya wanadamu yamenikera mimi. Salama rohoni. Naitwa Jocelyn Nyansarora. Nimekuja kutembelea my brother hapa. Kutembelea? Nilipita tu, nilikuwa natembea by the way. Amekuja kutembelea, tuendelee. So acha tu nimalize. Ukiniharakisha utalipa. Nimekuja kutembea, nilikuwa napita nikaona watu wakipewa kadi hapo. So nikasema no, badala na mimi niende kwenda juu, acha nikuje nione kitu iko hapa ndani. Bwangu. Nimepata ni mchango. So si mnaweza elewa. Mokorora. Batingi wange tibuya bune abantu bande mechiende go chiyakora. Abana acha nebesaga igembuchu sana. Nabora amachiko yebarago kumiamia. Bwango ngo igwege nte kienge yani likuro mwana mange twali ikiriga go kwerenta. Kabisa. Man. Igo. Bese ina yerure.
Echimi atano. Ichoko erenta. Nabuga nelibu. Nabuga. Andri ali kuna bare kolete libu. Nabuga nelibu yale. Kora mente ya ncho paida ni bono mwanshi uli akuru. Jo. Olie. Mamurwere kende. Juya. Igobona ababande kwaramba bwati bana nje bikambwa to mwana. Mamingo rwale besa yawe ya. Mamingo rwale besa yawe. Osika kwanko nsabe. Ndawuleta kibe. Bwango ya. Korabo. Siriye. Tari ntuto ke chagete. Igobona ayembalengo bwate. Ayembalenga. Tikego ikere sema yana yo kuba. Nataka totie mane. Ntokubarira na tugo Totie tugo iko. Na utokwenda chini. Arete bagi bwango. Besa nire mabu. Kai. Aba ikire cy'abantu bari kuweta tachikiri. Kera chikira go cyane besingiya. Chikiri. Nare go chikunga ki. Sado kinacha kenyare round ye. Tugo chi. Ani gwati go chika abantu bana. Liria ni deta kuchikete. Sara kigawe kutikete. Tonchikete no organize. Ayo organize. Okay, sawa. Iko ngaya yebese. Yene yo mumura. Yene yo mumura. Tiniko chaka kendi yo sinatikira. Ono. Narongo bugata kurumo ino next. Moteri onde bwensi onye gwasoire maega. Era ini neye. Banchaire tatobe banyangire. Banchaire tatobe banyangire. Banyangira basani bane banchaire. Banyangira basani bane banchaire. Asamaria tangoruke evangelist William Meja. Nona renge kurumo ina dese committee eri nande na musirire. Buya mono. Nare ngase committee ya kurumo ino. Ya kurumo William Meja torali kanimanyete. Ima ete torali kaliete William Meja. Shilingi 500. William Meja 500. Next. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kolera okoboko igagaki. Asemwa ikira abanyabibe bwatebuleki. Beke bakoro monene Yesu nabakonye. Pastor David Ayunga kurunya kembene ngalia. Noto na Bishop Onega iga museniwe. Inchokoa. To rutako chimoino chitarabarua. Nande nonde galia semeri ende nonde. Bwana Yesu asifiwe. Kanyeka ngtara kwa liba katuko chaka. Eres kwelera ya 300 ikase Pastor David 300 nintekene kiago. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Mzigo mzito Mungu Baba siwezi. Mzigo mzito Mungu Baba siwezi. Ninapoamka ninalemewa. Kwa majina naitwa Chanzo Thomas na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ibe sambo atega toko yebara. Anontete mongi keli 600 makubekaga. Bas koraiga. Runda ye tingenderete. Bas. Igo oyunchanzo Thomas. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Amen. Nimesikia hii sauti ni kama ya upasta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja hapa kwa niaba ya kwaya ya Seed of Abraham kutoka Bare Egesa. Baba wangu wa kiroho anaitwa Pastor Ezekiel Gidisagana. Lakini nimekuja hapa kwa niaba ya kwaya ya Seed of Abraham. Seed of Abraham, kwaya ya Seed of Abraham. Kwaya ngima. Nimekuja na shilingi 500 hapo. 500. Huyu ndugu Sadok ananijua jina lingine kama Ruape kutoka Egesa. Mbarikiwe sana na Mungu anawapenda. Katika nyumba kuna papa wa kiroho, mama wa kiroho. Lakini hapa niko na mama wa kiroho, wacha malizie. Amen. Lakini nende wape tabu atere kindu ya Sadok lakini temangana tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ngata bamundi girete na muri tuna nikieni. Asa marita ngoro ku Boniface Nyatuka. Boniface. Nero yuri oterete na deno mporo otera gogote banga. Takolera koigure. Takolera koigure. Takolera koigure. Heo moyo yesorareo. Kuna kolikonde. Mambia yane. Mambia yane. Na umone no manyete. Igo Boniface Nyatuka. Nyatuka.
Sadoki amekuwa msaada kwa waimbaji wote wa Kisii. Kimanyo sinincho bweka lakini asiendi nje kivyangu kakio nkonyera se radio ya sayari. Enacha buno musani ne familia na yonsi. Ngoro ku Boniface nyatukabuna nabatebi umukaka koro ku Pastor Ezekiel Sagana. To wate uduma riegesa Kiogaro Seed of Abraham. Seed of Abraham. Tinalingi meeting nyende nacha kikando buno busani na kulingana bunangarigete. Omusani gusoma hoteli kurukunga Boniface nyatuka. Chiri cyarwe gune cie kwaya ko igumu gasoyo. Chiri cyarwe gune cie kwaya. Basi oyo Boniface nyatuka 2000 makofi mazuri. Waimbaji tuko kwa laini hivyo waimbaji. Enaiki 240 na wataiga ki 600 igona ke mwakorera. Na gutuma ko cia abantu ime kwacha bosa. Gendo oria ko bibiti chibe 300. Oria echumo tenga gaki nchinguru kuchanso oria ba abaswati bali babere ayogo yokorumu rabuse akoya bibiti chibe 300. Next. Omanena abakwe Yesu mana abako naende abaku Yesu jasa marieta ngoruku umuinjilisti Zakari Majuki korumosocho elie range na nyakoe anje no moteli ogocha bono tiga anje na acha muno musani asenge njo naneno ne shabikiria Dennis Zadok nalete kotegerera sayari amen ekigande tanje tingari kiria lakini rende ni intereta matera kuno kwa mango usilie Mungu yuko nawe amen. Oyo tari kiri na Sadoki lakini no motegera liumu yale marago batakwari tinga kibona lakini uko kana igana inde anya koro motegera liumu yekene na igwete ka otangu nde bwensi unyikwete igonkwa mu igwete basi rinde akoro kwa Zakari Majuki 400 bateli abaisire kwa era abageni ba minto karibu sana kwa geni ambao wameingia kwa ukumbi huu karibu sana tunaendelea na Yes, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwana Yesu abakwe. Abakwe Yesu. Yes, asa murieta ningo kurunga eduni omundu kuchiza mune cheke gochi. Na onkunyara ko bagingura kurwa. Omoteli nali natebinga njubango turenda gochi atura royo kurunga eke omukenya risi kuchiza mune chesa no kunyara ko botere kura. Twaranga tatu ajo sobwa monera mwana kunyara ko bako maikiro no asenchira ya bene. Omoteli karibu sana. Otenara lele kurukunga Evangelist Violin. Karibu sana. Angogu wage to kwa Ogotera ngoli goteba. Omonenone gakia yene simba. Etato minto gakia yene simba. Ayoko wenya gakia yene simba. Ayoko toria gakia yene simba. Yes. Aichana bona ronga. Tangi chine getoru kianagia 500 gararang na bora nyole nganjiribo abaga kinjiro go chingere libo sacha okay bono echimia 5 Edwin Omundi na watabanga monene Simba right ebinde ne byabo next Bwana asifiwe amen asifiwe tena amen vile mmesikia kwa majina ni Evangelist Violin Kiuma Basani mbakwane omangana re yogo kumya kero kene mbatebe hayeni goro motaka na inda mbatebe hayeni go kwerora morangeria yaso ne irogo tongete omone nogo ente kina bagere igo ai ngakioroje Sadoki mongereri namba ya yesimi wako ni famu ninde kile kitu kia so record Bwana apewe sifa. Amen. Tufanye hivi. Hoteli onde bwensi uchire kuru maigadia achega tukolera niamo. Kwa majina ni Evangelist Dominic Nyanguga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mwimbaji wimbo kama Anchao tene naye Oyo mintaseki ene Anchao tene naye Oyo mintaseki ene Erio weneraye Usoku Sadoki anjete Samehewa na Bwana. Amen. Watere igan pare besi. Iga.
echimi ya tatu chibeke nse igo next. Nikuulize, mbona nyinyi amekuwa naongea lugha mimi asikilishi? Unajua ndio tangu nikuje ninasikiliza mnaongea lugha kana kwamba mnachunga kondoo. Yero. Hello. Yero, wacha nikwambie. Mbona kila mtu nakuja hapa, alafu anaimba na naona natoa pesa, sijui pesa. Kwa sababu wiko na bakola. Simama hapo. Simama hapo. Kwa sababu wiko na bakola. Praise God. Amen. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Nindigete marara manene. Yigo. Elinde motewe wetanda kwane wansi. Narorire mbuyante moriye tata. Elinde motewe wetanda kwane wansi. Naomi Kemuto korukiamo kama Zadok anafanya kazi nzuri sana nero kogera matera itaikira nonya norio utanya kumanyo murangu bwe kanisa oseseni gwanoranderi wororo egetoro kiana neki egetoro kia Naomi Kemuto okere siringi 100 igokere getore 700 igo Hallelujah. Amen. Masabiki wote. Foleni Kwa majina ninaitwa Sylvia Oliech. Nimeimba wimbo ambao unaitwa unafikiria sana na machungu moyoni, usikate tamaa, Yesu anakujua. Sadok ni rafiki yangu na ni kama ndugu yangu sana sana. Ndio. Amen. Amen. Unafikiria nani na siri vyorule getoro 800k. Pesa ni teyo. Sirivia Onyango. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nkwani ngoiga naye, kwani iga. Igo. Nataka iga. Abantu bali bagusi Gospel Artist International nchugo chaga iga buna turiga. Chugo cha netu turu chibesa cheito. Gekora ntuwa chaga iga senge cha Dennis Sadoki. Obeiro musani wito. Onde tatigara maegaria asa abantu bali ba gusi Gospel Artist asebale. Bwana Yesu asifiwe. Asa marieta ngoro kwa Pastor James Yangwenyi. Igondo morai wige kundi kia gusi Gospel Artist International. Abana abamo babarai bali tole na borobwo. Otuacha sengencho Sadoki na tuanchete ngobekara matera ito. Naende nabonde etimu ili yarengega igentangani nabona arentire na nchege mochango ne mokeigo asaya asengencho ntwarengaria nande bono tuachire gototereria mangana aya nintere togotera gote bangaki obugima bwentuga muri ko ubugima bwentuga andi nkamanya kwakesa bunkateba bantaba bali gamba some tirinchi bwe kansome tengotere gesongo katera nga you never know kwa nini yaikeire bunabire moko ngakira chingo bire gonterete gesongo ngarukenda inche oyagoro kwa Pastor Angwenye James. Angwenye James. No onda se timu elia inche naringo munyakiro bweke tari boiga. Bono ina toteria senge chotu achaga. Usindi kisira na 200. Oyo na rumo gachibweke ukumbe ndigi yako su Gospel Artist Bishop. Biya mora bana banyasaye. Amen. Tumusasi menya saso muhika na sekene. Onya togotera toterera Yesu. Amen. Kireke bisikanete ngakioro ke maisomaro. Amen. Unomo gachi bibesankuru ne chinyingaki. Tae to chibal. Mogachi tali ko bisomani. Mogachi. Echirenga. Eyene libu. Chirenga. Eyene libu ende. Chirenga. Elibu ya mwabentangani. Chirenga. Elibu ko bwati ya kabere. Kyonsigo chiri bunye. Iga. Gase koneko kwambolire. Chiri. Yatatebania kena abateri barense na wananyanyaswa bali togocha tiga turuchibesa tokonya omoteri oyo tokonye n'abateri bande. Amen. Bali baigete gutangana wameanza kunyanyasa wengine, wamekuwa taracha ya magogo ambayo imeisha. This is the time we need to revive timu yetu ya Kisii Usi Gospel Artist International swagocha togosire na togo ikeke gwango bia mono Dennis nenje kwanda etirake otera nterete gotenga ligerelia omusaraba ligerelia igo nchengo kora na Kenya Police andendo murandia andendo moteli. Amen. Chiaberenga chiribusana chiribusana ilakurunga Pastor Esira Ukiriyama 5000. Next. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Samaritan Pastor Joseph Masenge Onjeki. Chembono nchagita sogotera. Nogotera na cha kiren korigote wanga. Nuwa karandia ringa na lyo monene. Asemya kai miana meronge bere. Bakanga koigwa. Koigwera ringa nilyo. Yes. Igorende. Anje nbwate chiga. Na erabuna basito yomo 200 ka icyumo to mu echi icyumo to mu echi okurukunga Jemima nduko shilingi 500 chinsano ko jaja mahadari shilingi 500 Jemima nduko nimanyete totegerera nango asinini mashabiki ariereria ciare na igure mbale barware patete kogenda chigari chiachire kuboia asinini mubeke rainiga mugende guchia umuragire ndagirira mo basa gutiga muragire mu maya kosoka asinini ka baba koleka mubeke foreriga tukoleka bire yugo ritangase ligo lia kaneire nabunganyete mbatai yaga tenjena tanga bata mashabiki onsi byabeke raini mashabiki onsi byabeke raini ga twendere mbianda somonene Bwana numuya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor Mary Kwamboka naende no moteli. Igaro mokonyi bo murai asekeombe Kiagusi Gospel International. Biyo mono. Omwana osado kinomi yale nagenda tugusira bateli. Naende ta kugusira nya turamuikange gakora ta gocha kumanya gusengoterure. Bono murigie kwa mororire kieni na kieke na bakaraka kabururu. Bono lakini kara alidio giri gosoka to gwanja. Amen. Ekero gosaba mone no yominto tema como tebie kero ramokolere motebie tato ne ko gonkolere ke naicho mone no ne ningo kolera yaiga tigo gosaba masaba baka Yesu kumia nasawo ichana sado kingo koruterande libwe yamo biya mana gorutare libu kwa confirm nga yasoire tokorega kimuranje murochire ni yatambeire nkongontere ngana ki tama yunisike muntu elibu yane chiribu komiti yanechi kaki kimuranje please Halia Misiri Abaisiraeli bakalera Igo Halia Misiri Abaisiraeli bagachando Pastor Evans Matara biya mono shadow Pastor Evans Matara shilingi 1000 Evans Matara shilingi 1000 Mwana Yesu abakwe Pastor Naomi Nyakundi nibonere Pastor Naomi Nyakundi shilingi ngero yimaiki shilingi 700 Pastor Naomi Nyakundi next Bwana Yesu asifiwe. Pastor Choni Obaigwa Dennis ne rafiki yane sana ende na rogo tobeka kurusa yarari enje na bwanga tigangi cheiga tora nano materiinde gonta getora rambe kare chibesechi chibarangire echiga ekiri chia Pastor Nyakundi gandete ile siringi koboka iga 550 600 nande Pastor John Obaigwa 600 ekine chio bateli yini chio bateli Mungu awabariki amen Pastor John Obaigwa 600 next Mwana Yesu abakwe Yesu abakwe naende amina Samarieta Nicholas Ogega otero tokotera nga tata ndusio bosoku tata ndusio bosoku eliona inche mwenene haleluya next nade nilishabikinde liasayale kurue ekyombegia obwanjali salamu sikira bumbi yamon geturo nete akimombera abango kimuranje 500 next Masili ni Nyambeki ntere togotera kuliko kuananga watoto wake Mungu kweli tutende mema ukitenda mema utalipwa ukitenda mema kweli utalipwa amen echiaye achiringane timo mwachiramboro nalinko barabwango 250 250 Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Linet Omwenga kutoka ya Isio Mgonjoro.
tumekuja, tuliambiwa Sunday na tulikuwa na mchango, na kwa kwaya yetu ni watoto wa shule wamechaa huko. Sasa nikaona wacha nilete hii na ndani mtabarikiwa. How much? 250. 250. Akia subu wangu ngata. Aye nyasaone iwekerero kiane otegerere oigugo saba kwane omoyone gakyorusiri moyo tata Elieta Jeremia Mugaka 300. Next. Biyamo igwa Asamarieta akoro kudafini oyakoro kunga mo pipo tiara ngamanye kukwana akoro kunga Davini mo pipo producer Chafeto Uru 1000 Mokero monene mbuya ole buya inyora banda sama sama na inde kidikende Bwana sifiwe. Amen. Asante na deno mpole Dennis no musana na kabisa nero kutupromote akuru sayare na inji no musana na mutumire 1000 asisi mime ndenda ba confirm na mutumire aye nkoni family elibu ya soire ya kurunganere Dennis Mpole 1000 mpesa. Aya twenda haraka ngaita bana mashabiki ya Chakire abana banyasaya bakena bana ngo bakwani ambiyamore uyamono anje tindi moteri lakini ngote babuna engenjo bosani bobo chaka ne ya maana mono omongwana ngera ari go record ali na isranse teiga obosani boga chaka igon ngo mwakira ambiyamona asegente karengeretie nani nyasaya tiganderera komo sesenya elieta marieta ngoro kujosayo untiri no mosani ono 300 tieto iwa amashabiki Bwana asifiwe. Kwa tika ikono tangazo mbuya. Itangazo mbuya. Ikasema discipline ndikate. Esa ikonga sini kukwanira abekere bakore. Tuendelee. Asema litanguru kwedu ni mokaya. Ncheno moteri lakini tinenda studio nganye tenda arota sini nienda otoke ko ngichera mic ende studio. This is Doc no sani one sana naratiga ndore nake. Yagoro kumokaya yedo ini 500. Aya, tu abateli na bwa baguchi gukorera. Bagukorera abo. Wangera libone maiki. Moteri ya bakokwane. Tarakura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ninaitwa Jacqueline Kerubo, nimeokoka Kristo ni Bwana. Na inche mbonongo chaka aso hoteli ogotera amabera. Twabwa tochokora support Sadak. Oyo amabera. Asante. 400. Mashabiki bwana ni ntoko chaka talibo? Amashabiki. Ntoko igwana bwana litoko kora botambe. Okay, tuchake iga. Igwa. Otara chaka ni maito kwa boringa. Arosa yale bakwaniriteria yote begenta bwate. Ni manyete oyo no moteri tigakore ngakibona mwamu kusiekera iga. Bwana asifiwe. Amen. Kristo ni wema. Zangu nilitoa asubuhi 1000. Barikiwa. Ikwachi kwana ya chikono koborigu irenga. 1000 Kristo ni wema. 1000 simia yoyo ndime tuchake gentekyo. Sayarale FM arosa yale nakibona aba tata jinsa ngutukurerore chinsa cha mangana mayicheika akyo gotera kwabugire baka chinsa cha mangana mayicheikire tokonye tata chinsa cha mangana mayingo ikachire takete toso sama mashabiki talibo ngakimote kete tokole mote tomokwane Elieta wosenkwa mamaete tigamba kwanere aya Evan Semaliera iketoro kiao yeche shiringirenga Chimisano na 500 Chimisano na 50 asante sana etiro yomo kusi Evan Semaliera Chimisato haraka okay Evan Semaliera tegerera kora tiamba tebi ga kibalinti angwanire balia oyakoro ko Evan Semaliera 550 etindo yomo kusi 300 shillings etindo yomo kusi 300 Ogenche onkondo emia yemo. Ogoncho onkondo emia. Truvena mochama rosafi. Truvena mochama rosafi. Truvena mochama chiribusato. Truvena mochama 3000. Okay, Cyprian new fan 50 shillings. Cyprian. Kai, anambiole. Echire geche.
Ana Mbunde shilingi 800. Asante. Ana Mbunde 800. Josephine Joel Emiayemo. Asante. Josephine Joel 100. Elizabeth George shilingi 500. Kenzia Elijah umwane paipo elibweyemo. Keremencia. Estege susu iringeje 620. Estege susu umongine pochi shilingi 50. Kanga mwande kode liabu kanga kwa despiti sana. Ebunda ya musire kochi shilingi 50. Wata kakia karamu yo ndena. Erefari ya sayale shilingi 50. Erefari ya sayale singi 50. Kemma Henry Emiayemo. Kemmene liemia. Ligena liye kona Emiayemo. Ligena liye kona emia. Janet Nyarango shilingi 200. Janet Nyarango 200. Ogoncho ondara elibweyemo na 500. Ogoncho ondara 1500. Oyo no alinga se committee igakurukunga umongino omwenge bonika mondikere 200. Eyange ntambe 200. Ezekiel omweno shilingi 800. Ezekiel omweno 800. Teresa Andrew Emiayemo. Teresa Andrew Emia. Esofa ya sayale shilingi 200. Esofa ya sayale 200. Joyce mondikere Emiayemo. Joyce Emiayemo. Miriam Mecha Emiayemo. Miriam Mecha Emiayemo. Nyanchama Samuel shilingi 200. Nyanchama Samuel 200. Samuel Chipa 200. Samuel Jiba. Oya kurukundizi none Emiayemo. 200. Oyoga kurukunga Sabine Kebiro shilingi 600. Sabina Ekebiro shilingi 600. Nande mogenda tegete muragire umaye kugenda abantu abane. Sabine Kebiro 600 bali morega. Liruma shilingi 200. Grace Liruma Grace 200. Oya kurukunga Jacqueline ekerogote keya elibweyemo. Asante. Ekerogote keya 1000. Grace Obiri shilingi 200. Grace Obiri 200. Helen Cheremaya Emiayemo. Helen Cheremaya 100. Ezekiel Ogeti shilingi 300. Ezekiel Ogeti 300. Efrisha Sabina Dominic shilingi 500. Sabina Dominic 500. Enjiri ngima shilingi 500 ama 200. How much confirm? 400. Aya enjiri ngima shilingi 400. Echire ngima Moyo Ogochi Emiayemo na 50. Moi Ogochi 150. Chinde Ruchegole shilingi 200. Chinde Ruchegole 200. Dr. James Mageto Miroga elibweyemo. Dr. Miroga. Stephen Marita shilingi 300. Stephen Marita. Mama Purity 300. Okay. Peter Tema Emiayemo. Peter Tema Emia. Mama Purity omosindikisine shilingi 200. Oyino alinga se committee. 200. Dr. Muroga 1000. Oyoga kurukunga akaragete mondike rispachira 300. Rispachia Achira. Rispachira 300. 300. Bosibori mondike rega bwemiayemo. Bosibori Emia. Agnes omweno Emiayemo. Endagira ngochera bagandi takosoa. Agnes omweno Emia. Dina Elias shilingi Emiayemo. Dina Elias Emiayemo. Ndikire mela niziro ni shilingi 200. Mera nisron 200. Efundi entaka ya mandazi shilingi 200. Efundi entaka ya mandazi 200 ya mandazi. Margaret omwenga shilingi 200. Margaret omwenga 200. Obena. Evelyn Mwamba 250. Evelyn Mwamba 250. Rispa Ngati Emiayemo. Rispa Ngatia Akaindi akaya shilingi 500. Akaindi akaya Henry. Akaindi akaya Henry 500. Monche Emiayemo. Monche naye. Monche Mia. Kilifu Mogaka 200. Kilifu Mogaka 200. Okay. Oyoga kurukunga fried fish yani ensweli karangire shilingi kiri bubere. Fried fish enswe ngarange kiri bubere. 200 a full neck. A full neck. A full neck. Na 200. Yani swente yekubwata kote bigoti. Monanda rogito muyole. Monanda rogito shilingi 500. Asante kia baba. Monanda rogito 500. Oyako rokotanyara maondekere shilingi 200. Henry Otanyara 150. Okay. Otanyara 150.
Umutangi bwa kaya shilingi 300. Umutangi bwa kaya 300. Ndikire Faith Rioba emiyemo. Faith Rioba 100. Jacqueline Gesare emiyemo. Jacqueline Gesare 100. Pastor Kinyanjui ni mmoja wa wachungaji ambao wanahubiri katika Sayari Radio, anahubiri katika huduma inaitwa Christ Harvest Outreach Ministries. Ametoa shilingi ngapi hizi? MC hesabu. Pastor George Kinyanjui anahubiri siku ya Jumamosi saa 2:45 kwa radio. Pastor Kinyanjui 4000. Thank you mchungaji Kinyanjui. 4,000. Elizabeth Onuonga shilingi 500. Elizabeth Onuonga 500. Ezron Kiragita 300. Ezron Kiragita 300. Robina Nyanduko 500. Robina Nyanduko 500. Nando moteli alenge banara. Robina Nyanduko 500. Moteli. Irene Nyakundi emiyemo. Irene Nyakundi 100. Nyanya Nyanya Murembo emiyemo. Nyanya Mulembe 100. Egechiko expensive 250 shillings. Egechiko expensive 250. Enyanya ntobu 800 shillings. Enyanya ntobu Josephine 800. 800. Ndikire Josephine Gabwo Nyatwanga 100 shillings. Josephine Nyatwanga 100. Tunaenda. Aha. Oyo Domo Bishop nere korandiara sere dia sere tukolia Alhamisi chisa ibere chama rogoba. Oya akurukunga Fred akuruku Bishop. Fred mondikire Bishop Fred 700. Fred Mogere. Bishop Fred Mogere. Mobasa kogenda abantu aba kuna wengine ambao wametoka lakini wanashughulikiwa lunch ndio waondoke. Tunaenda wapi bwana MC tumalize? Thank you. Tukimalizana na sasa kikundi Amen. Thank you. Asante. Sasa tumepakisa tu ebintu bibere iga bali babwate chikadi na balia chief guests batigaleta lakini familia ili ya mwabo Sadak omuntu nara onte byo wate kintu ketengo kwana ringa na bwate lima lakini atara kwana ndete kwalegania familia ili ya Zodak yaru Nairobi nende tete koirana echa iga eruwe getoro kiabo twaleganie guests kwa hivyo familia ya my brothers na wageni kuja mbele ndio mzungumze tuondoke. Karibu sana. Karibu. Brothers and sisters wa Zadok omo Kenya. Karibu sana. Nuna bantu bengi ncho. Sugo chako ino iga kuru Nairobi ko ika teli ya chachi go talibo saigo. Ngaba no monogeri go semwenzi manogeri. Maiki ene ino na abaire. Montabu ate maiki. Karibu sana. Ngelia biko kwa ningambi ya mole. Buya mono. Okere sana so brother ya no yogotera. Anjina goki kwa sababu bonsi bimwacha situkulia lera sumo yegoye. Ni gari brother ya ne kabisa. Musiko tuli ko ndile na batubuye kaine. So na mo ni ayeno yo mo ayeniga. Ona okere sana na mwensi bimwaliga ni kwa sumo yegoyo. Amen. Ya mono sana. Kwate gento keke na jitingo rulende. Kerwaye na kitu acha musire. Mwake cheki. Mairo lieta. Aya bali mutama eti lieta niko kurunga Shadraka Sadok. Ama Kerunda. Sadraka Kenunda. Brother ya Omo Kenya Dennis. Tigaru nere nsema yaye. Yabano Kenunda omosire nere na 2000 chingo bichingia sale 2000 na kurwa se Kenunda brother. Wairire. Buyamono. Ya malita nkuru kwa Cornelius Sadok. Dada yangu kwanza nimekuja na mgeni wangu amenisindikiza leo. Nataka kwanza wasalimie. Amen. Mupe hiyo. Habari zenyu. Amen. Okay, kwa majina naitwa Peter Wanjiru. Nimetoka mambo ya mlima. Bodo wa nyumba. Bodo wa nyumba. Sawa, anaitwa Kinyi Peter Wanjiru. Bodo wa iro toka Bauti Kenya. 1000 amesindikiza ndugu yake Zadok. Hiyo ni amesindikiza yeye. Thank you. Okay, Omo Kenya ni goyale ni jakubwatia.
Hata nimbwate gento ke kumusindikisa kogera ninja kubwata. Endugu oretira mugeni entu okora koruruguru. Iga tigandore. Ene ndugu yaye ngakiona lieta lili. Cornelius Kisado. Obe Cornelius. Cornelius tinga kichiriye sai wetu muambile ko ambale kunga Cornelius. 5,000 kurwase Cornelius brother tu ngaki iga nyoma bwanga gotika. Yangi na mutanganirete. Ai kwa mutanganirete. Kai. Kore introduction data. Ngaki kwa kora. Iga nyoma bwanga gotika ni ngwale etakutumetikene. Ona ntuma nere kandara ligende angesa galie njira gete njanja igata kaki igagotigete kare no ari no bas David italia ya kimukwa italia ya korokwa Nancy Wamboi iyo tata igale buya muri Makenya 1000 ine familia ya kurukumukungu ye karibu sana lili akitata yegera kurumuino igo bas abu igo mbare kurumoino abana uyu ngurumoino ya nante ne bangorekanetie umanyite iga bona libambekire buya togenderere ngakibona muri iga lakini mbwati igo bwati igo basi abana banyasai na nitigamba kwani bwairire buya mbuya muri nainde buya mono nyasai no muya toikiriri tukoria rero etukumwiranira mbuya mono nja samarieta nkoro kumerike mto tata Sadoki ninjo musubati omonene karibu sana asinge njo muyoboyo musubati omwabo muntu ero monene na siringi 300 igo appreciate musubati omwabo muntu nara yo mwaboyo nje nairiri bage kwa kwani mbuya muri mwese buya mono Samarieta nkoro kuridia kerubo chinjera chinde nje ne twini ya Dennis chinjera chinde yani nje noyo mumu abo yani chinjera chinde Dennis ne twini yane ngikamati ya gari lakini haru chama naye nje musindikira 200 nero wale tirenga kamati yo muntu ngayire ne muruchi 200 ngaka basi Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ninaitwa Divina Mura Sadoki. Mimi ndio kitinda mimba ya kina Sadoki Dennis. Bambali bakole tamabere. Arale bono. Na mimi yangu ndio hii. Nere hata mokokoti umintu kaki. Inteke kuikatuke sigite mokokoti umintu. Ngakibona ngaki mokokoti ngakisiteri. Divina Mura. Divina Mura. Abo bakole do tanga mokokoti. Cha chiri buibere ngakwa. Mokokoti umwabo muntu. Siwe. Amen. Irene Kemto nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Huyu Sadok ni rafiki yangu. Ndio maana nimekuja kumsindikisha. Pia ni muimbi. Batebika nje ni muimbi. Akitati kintiki sinyete. Ama etora base kumeka gabandu. Tema ngaki mimi ni moteli. Mimi ni moteli. Makofi mazuri kwake. Mungu awabariki sana. Amen. Iganyurwa. Umanyete tigangotebi. Wikira abantu baragire bayikire gaturi kumanyesi biti bari gukiera. Bona bugutanda ni kunka ingo cyakera. Asinjire yibono akorokwa. Irene Kemunto igaro moteli umusindikisa na shilingi 200. Irene Kemunto ni muimbaji. Amemsindikisa na shilingi 200. Asinjire yo. Yes. Igo. Nabonga kiti undina arao maiga oe tuwe kadi. Oire kadi utaratenena. Aye, mwabekire meeting yende. Undinaro ubwate kadi. Utarakora kene Jones. Utaratenena. Tuko karibu sasa alika mgeni wetu wa heshima. Lakini kuna simu ambayo imeenda hivyo. Imeenda hivyo inamkimbisha. Atuko takaba kichiba ya siku na kuruewa. Mabu kadi. Kadi. Oyo no ibu kadi. Hii ni kadi. Sika hiyo kitu ulisa kama ni kadi. Nikulise? Iko shamala. Alialikwa na simu. Haya, kuna mwenye alialikwa na simu. Kuna mwenye alialikwa kwa kadi. Kuna mwenye alialikwa hana kwa hana. Ingabwate ronji ochoche. Na ile analikwa kwa radio, kwa TV. Hata kuna mwingine alialikwa kwa radio na TV. Hiyo sasa. Hiyo. Kama mimi anakuja. Karibu sana. Wacha peane kitu. Na njiti gamba kwa ninga boire buya. Buya mono. Marieta Jared
Onsongo. Jared Onsongo. Ondo Musani. O Dennis. Musani o Dennis. Yes. Amen. Kakwa lige tembuya. Natara na people. People. Tebanga people. Igo. God is good. All the time. And all the time. God is good. Allah sunaiya. Uyu no Musani. Lieta liyaba na achire. Jared, Musani Jared. Era bene. People ya enere kando. 1,000. 1,000. Namuaye. Usindigisire Musani. Musani usindigisire Musani. Lakini umukungu oye. 200. Igo. Lieta liyaba gaki. Karonguli manyankuli kwa na buyelia ende media. Star. Tali Esther. Agora com Esther 200. Igo Musani. Ero. Mimi niliachana na hii mambo ya kukaa uchi. Uji ni hii ya kukunywa. Mimi niliachana na hii mambo. Hii wakati nilitoka pale. Hii ni kimila. Hii sisi hajatoka. Mimi niliachana na kimila. Nikatoka pale nikasema hapana ni swaya levu. Mimi hapana tembea na hii. Wewe ni sababu wewe ni mufashita. Hii watu tunaombea watu wanaenda mbinguni. Lakini mimi nimekuambia leo mimi hataki kwenda mbinguni. Mimi hataki. Aulize swali. Uliza. Mimi lakini hata kama unauliza swali. Kati ya damu. Maziwa na ng'ombe nini unapenda sana? Mimi unajua hapo unapenda ng'ombe sababu ng'ombe anatoka kwa maziwa. Maziwa anatoka kwa damu. Leta hiyo kitu. Leta hii karatasi imechorwa mtoto ya Kenyatta. Alikuwa na vita na Moi. Hii karatasi. Hii karatasi imechorwa kwa Moi, imechorwa Kenyatta. Unataka kubwa ama ndogo? Niko na nyingi. Ile uko nayo. Acha nione. Acha nione. Angalia vizuri. Umesema yoyote? Niliachana na hii vitu. Leta. Nani? Huyu jamaa anampenda. Huyu. Huyu. Aya. Nishikie hii ni huyo. Anatafuta nyingine bibi ya hiyo. Anafanana. Unatoa hii unatafuta bibi yake? Unatafuta hii inatembeanga pale. Aya, 50. Yako kwa pako. Inatafuta bibi yake. Wageni wetu karibu sana wenye wameingia na watumishi wa Mungu. Anaongeza. Leta sister yake. Sister yake. Hii ni ndugu yake na brother. Leta sister. Nani? Unishikilishe hivyo. Leta sister. Acha nitafute. Unajua niliuza ng'ombe. Ndugu na niliuza ng'ombe alafu na falanga nilikuishi na ufuganga kuku. Leta ndugu. Natafuta sister. Sister. Hii ni ndugu yake peke yake tu. Ndio hiyo nakuja. Sister. Jelo nengaya nasiba nengaya nasiba. Sister bana patikana. Leta. Nakuja. Sister. Alafu ana wasasi? Wasasi? Leta wasasi. Wasasi nakufa jana. Leta. Uja hii. Yo. Wasasi wa hii. Wasasi. Hello. Bono abageni bande bonsi. Bali getua. Bakomogeni bwesima. Emuntu utari kugende ngokwana bakamogeni bwesima. Njugo cyega mubugene kibesa mukomuura agera rukyonzi. Tukagocha iga tumutukwani. Njugo cha mutukwani. Leta mama yake. Anafanana. Mama yake. Unajua? Huyu ni ndugu. Unajua mimi ametembea na dawa. Kama huko ile unataka kwenda mbinguni, dawa yake kwa hapa juu. Hapana. Hiyo siwezi kubaliana. Mbinguni na hii. Leta mama yake nikwambie hii dawa. Mama yake? Leta ndugu na sister na brate mmefika 200. Mama. Unaona? Yenye amesa hii. Ile inakuja. Hii yenye niko nayo ni kasheni na ana kasheni hujasema. Mulete uone. Mulete. Wageni abageni ba mintu bali barekirwa singinju ya umukutano Sadak. Abageni bonsipi umurancha samasikania manene njugocha. Wageni wote walikwa wa ndugu yetu Sadak ambaye ni Dennis. Sadak unajua ni baba. Dennis Kenya, karibu sana. Bigeni foleni hapa. Tunawakabidhi kipata sauti mkitulisha ninyi ni nani, pia mkitupatia support yenu kwa ndugu yetu Sadak. Kwa hivyo wageni walikwa karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Yes. Wageni walikwa nyote tafadhali njoni. Nataka shikilia hiyo. Shikilia kwa sababu ya wakati. Shikilia DJ.
Yes. Amen. Amen. Yes. Microphone ingine. Yes. Yoi, yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko ambaye ndugu yangu Sadok alinialika. Ni rafiki yangu sana. Amen. Na mimi ni Pastor Thomas Nyakundi. Yeah. Nahubiri kule Sayale. Pia nyimbo zangu anacheza kabisa. Amen. Kwa hivyo nashukuru sana, nami nikasema wacha nimalize kanisa alafu nikimbie. Amen. Nikuje kumusindikiza kwa hii programu yake. Thank you. Nimekuja na timu yangu ya kwaya pia watawasalimia, lakini Egetoro Kiane 2000. Buna Pastor Thomas Nyakundi mwenyene. Yes, oe. 2000. Yes. Aha. Next member of the church. Nanje nkoro kwa Dorin Nyanduko Nyakundi. Dorin Nyanduko Nyakundi. Nyakundi noyo. Tata tema bunyangana ki incheno moka pasita Nyakundi. Njemoga Pastor Thomas Nyakundi. Magu boss. Nanje kanisa yane nikera sakuru kumachengo. Na otobeke nanje nombeke tamatabwane na pastor naera kabeka chisemo chakerina. Amen. Mataba uyo monene ali utenerete gagutuka mochengo. Kyanyandego. Inoyo oyo mukoyo abegeta matabo ya sakuru kukerina. Kerina. Pastor. Amusindikisire singemsin. Ega musindikisa bata tibunere ga musindikisa 50. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina anaitwa Edina Mogoi Jose Kimosomi. Edina Mogoi Jose Kimosomi. Mimi ni msilika wa Nehemia Pentecostal Church. Baba yangu wa kiroho ni huyu. Pastor Thomas Nyakundi na mimi nimemsindikiza na Bibiti. Twende. Next. Abaku Yesu. Amen. Endelea yorore igamawo. Buna ati nina sobosiwa monene Yesu natu anjete. Somos indo musirika wa Nehemia Pentecostal Church. Tatu mintoke moika Pastor Thomas Nyakundi. Etuacha kusindikisa. Amen. Igacha kusindikisa Sodak. 1 2 bisha. Bwana asifiwe. Asa malita muli nigisara nkoro ku sebetomrara. Sadok ntomo maite na chite akaratu ale gosoke video yo mrandi. Ntomo maite na ndibona karatu igwetenga na wate launch yaye nigo twara tigatumya kagocha. Nigo nyasaye no muya. Na itu nchara tole. Ngonya tuwaregete. Akatwaregete gana itu togocha ko barangeri. Nyasaye nara bakonya keramora iche. Igo nanti tuamenya kagocha singecho yo murandi atabe tuwaiche nanti twara ntoko motiga toiche ase side ye kwaya ntocho tomo tomera singecho egente ke kiaban muna ichenda arona kimanya igo ntocho tomo bekire enamba ya pasta na bagotoa tomo bekire 500 ba preachiri siringi 500 kurukerina Nehemia Pentecostal Church ekwaya ya preachiri siringi 500. Karibu sana mgeni mheshimiwa wetu, karibu sana. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Biyamore. Abantu bakire. Bwana Yesu asifiwe. Samalieta nguru kwa Edward Makoli. Mupasande usonga. Limate tokoenda daraja mbili mumbu alia na ekanisa alia na nkobera alia asayari Sadok dumusani one ande ninje kora mokonya Jumatatu botuko Kerarure studio ngoleta matera kule kunyimbo za tenzi za rohoni kuanzia Jumatatu kuanzia saa 5 ya usiku. Kwa hivyo Sadok ni rafiki yangu. Pia mimi ni mfanyabiashara Kisii. Kwa hivyo tutakutana wakati mwingine. Nitatumia Sadok. Mimi sitembeangi na pesa, sina timbu ati pesa. Kama tomerande iruwibera se esimi kuruwe bengi. Thank you. Ni mmoja ndugu yake rafiki mchungaji pia anasema apatiwe namba aingize 2000 hapo kwa simu yako uko nifahamu. Before MD ninaye
Aliyetangulia kufika mbele yake mpatie saa. MD, nafasi ni yako, mulete. Bwana asifiwe. Mwana yesaba kwe. Asama aliyetanguru kuroja asigichana Woseka Kasungura, manager Sayare ne director ya Kiss Hot TV. Ntara kuona mbuna mashabiki ya Sayare achire. Mashabiki nara kwanya kumboli ngambata ketakora fast lady kesaba tuwa korte nyangi 2018 but washatoka. But then tutakutana kwa mkutano mwingine so that wamjue. Tata mweli bagaba kwani naenda ruge toro kiaye manyago kwana. Karibu. Bwana asifiwe. Wanena bakwe. Praise God. Na ira ni nyasa unembe yamona singenja to meraniriga ase maragobega. Tali uwanja wetu kuna so uwanja kwa Nyasaye. Bwana asifiwe. Injerende na inche nachaga iga singenjo yendu we Sadok. Na inche na ranga tigatoche tomo sireiga because no mwa nendu yaito na ndento mwanchete. Igore na itu tuaranga tigatoche tomo sire. Neragendere no boteri obu asambali tangoro kudor fininya chama mosoti Woseka Kasungura tigamose niwe ndobwato mwana yo mokoro kwa sajias gichana mosoti mosise niwe na ncheke toro kiana na kieke. Thank you biamono nerore ngomo gani wesiko asinge jwe chinsa ndojo to kwane na another forum Nyasaye tigabase ni mwesi pi asogocha na ende mbiamono asogoja kubwate si adeni Zadok ngomoro kama my son. We have grown together asoborali. So timaitire ngachira for igwa maabu moereri na inde kugukwana ngora Zadok amono monginoye Kakasungura amono monginoye siringi 5,000 abalende mongina igwa abanonje nana kokorora alenje nya kokorora basani abanene ngugure agungwana bobe komente gente ke bakan komente abango kwa bibiti yongo kwa njitina komenta ngana kwa ichina kwa ile titorua lakini kokorwero mwana bakangorwere kokorwero moisho liere bakankwe echina kwa echitori korua okomorwera iga bakamwe igo bano awa MD Kakasungura ne familia ye barure 5,000 icho mwana ngocha chire cho mwana ngocha chire akini ngaite ngo igo mabuo chire njitikarete njira era njitikarete ma igo tindio muyango kwa bibiti ngoko ire kurumambi ka tirinje bwe kana Sadoki yani na no Kenya kwa murwere ire mia Sadoki no monene omurwere ire mia na baisa ine ya momente basi aborore buya momente kwa niaba ya tatu mwabo Kakasungura 200 cho mwana. Asante sana Nyasaye. Thank you. Nerore ngoma gani bwesiko nje namo sindigisa. Osindigisire no mwere bisto. Asante. Aino muntu muya. Kakasungura aino muntu muya. Tiwa mone nabaseni ine mogani naro chire mai gari gusonyorire. Mogani naro gusochire mai gari onyorire. Mwenye alipatiwa kadi. Kuna mgeni. Monto yono motambe. Kimbia haraka ndugu yangu. Tuko karibu kufika mwisho dhamadi ya kipindi. Mgeni yoyote kama ulitumwa angalia M-Pesa. Ayalige simu yako sinebwate message ndio usiye muntu gotomire. Angalia M-Pesa kama kuna mtu amekutuma hapo. Wale nilipatia CD 10 wapange laini hapa. Aye. Wale nilipatia CD 10 wapange laini hapa na pesa yao na CD. Karibu sana my brother. Namba kwani biamone? Biamono. Biamone nande. Biamono. Na machiko nyoru wake singencheji sababu geteiga. Goro James oibo megande. Dennis nomo sani itale. Kutatare ali studio ya Mighty Records sasa ko recorder.
Natoko bakomo. Yes. Eh. You know Omega. Omega James 500 Omega James shilingi 500. Yeyote ambaye ameangalia simu kama iko na pesa ya Sadok, yeyote kwenye ameangalia simu yake, yeyote amekuja akiwa amechelewa kama ndugu yangu James, yeyote amekuja akichelewa, hiyo nje. Aha, nataka nimpatie. Najua kuna pesa imeingia kwa simu ya Sadok, na kama itasemwa ni vyema itache. Mbu yakwane na ali yumu ndao chikuburia nkwe iwe chia nenje asomwa. Watebe. Igo. Yeah. Mighty Records. Obosmo bomanyata osania yeto chaya. Obosmo bomanyata osania yeto chaya. Wewe. Abo naongora Maria Nigeria. Abo naongora Maria Nigeria. Igo. Kuna muimbaji aje. Waimbaji mikono juu nione ni wangapi wanavumilia mpaka saa hii. Waimbaji 1 2 3 4 5. Sasa ni wakati wa nyimbo 6. Sasa ni wakati wa nyimbo tukingoja wageni. Sasa tupangane hivi kwa DJ yako hapa. Mumuro tara kora kende kisai karanseta. Ona tomo emberemo. Kapura. Hawachanza kuimba. Wacha nimpatie Sadoki Mike ataache kitu. Asante nimanyete mbali bandigereti gwetera so mtanda online abandi batomire chibesi cyabo na chinta gito gutangaza bali batomire gocha Mpesa. Yes. Ruben Omweno nelishabikiria sayale otomire chimi isano. Omwana dadi otomire shilingi chimi isano. Suzi Mora shilingi chimi isano. Freddy 300 Banado Banga 200. Dr. Ndemo shilingi 200. Johnson Otara shilingi 600. Pastor Alfred Mugambi 600. Dayton Sondieki 500. Rose Gesare 300, Richard Mogusu 500, Yamada Junior 800. My brother kuruchisa machiri cha Minnesota Philip Mageto ontomere shilingi chiri busatu. Brendan ontomere chimi isano. Immaculate Mageto shilingi 500. Priscilla Mageto shilingi 500. Omari Thadias shilingi 300. Engeraya Gatongo 300. Moto kubwa Elibweyemo na 500. Kevin Nyamari Shonali chiribubere Bosira Ngwen oyingo mokolera Nyabuororo tomire shilingi 300. Dennis Kurukuntu 300. Pethu Eliogencha shilingi 500. Bernard Moeki gosekemba kyobali Elibweyemo. Crisantus Mayaka shilingi 500. Na Bosira Ngwenyo lengo maganyo mwana utomire shilingi chiribusano. Mwezi moseniwe. Amen. Hao ni wale wametumwa. Kuna wengine wamechelewa kama mimi. Ndio huyu mmoja. Anaitwa Everin Mura Ekadi ose enje shilingi 350. Everin Mura 350 umanyikana tebuna enje. Sterolina umanyikana tebuna Sterolina shilingi 200 ase kadi century. Onde nande naro nyoliru. Onde nande ndeto kuchaka bona matera. Onde naro nyoliru kuru abura kini. Imo ngo number 1 kubeka matera alimu ino. Akoro kwa Everini Nairobi getoko tero gutangani ekarto ndete kuno kuwinda apu kuno kuganyaba ke nibande mbale bate atubakanye iwo mo genda bageni bago chabanyore nto ya turasisi ni gona matere kabiri iyo asinjiri bono to genderete iga Everini DJ Everini mwimbaji wa kwanza anaitwa Everini. Hawezi kuwa wa kwanza kwa kuimba lakini kwa sasa kwa sababu wameimba wengi sana na wengine bado. Basi kagenderete go contact yega egekundi ngira egekurukuga Sayale United Group tigageche go chaiga bano Sayale United Group. Na pia kuna mgeni naonyeshwa hivi kwa ishara ya mkono ndiposa tuachilie wimbo. Ile kikundi cha Sayare United Group, karibu sana. Sayare United Group, karibu sana. Ni kikundi pia cha waimbaji Sayare United Group. Obe baligo ikabwango ayenjo ma Sayare United Group. Pia our guest
ukae pande hiyo. Kama umechelewa kiasi, tuko hapa tunawangoja. Yes. Sasa si uko katikati ya hao watu, si ndio? Sasa tufanye hivi, tunajitambua. Yani we do introduction. Tunasema sisi ni akina nani, tusindikiza bana senchereria onye chire gurubu pa igombuya onye chire individual mbuya igo ekendenge yale ngo tikatutumikana neke eke na chakire kurumoina 1 aiyo oyo no muoba 1 mwana wakwe naende ne group ende nande Sadok yare formati sayare Maigure United Group Singers wano na ntunko mosindikisa tore gaiga na mosindikisa na 1000 wabali kusindikisa kebene oyo ne sita 1000 sayale United Group Singers Esther 1000 Esther ke maikirie ndinga kibona na akora maito gusanguko na kuna ate bangati mate kongo pitinge maiki ubwate ko bako kimbwate yane. Haya, Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Elizabeth Kwambuka. Elizabeth Kwambuka. Elizabeth Kwambuka from United Sayare Group Singers 500. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina ni Jacqueline Kerubo. Jacqueline Kerubo. Yeah, nilikuwa nimetoa lakini nasindikiza na 50 bob. Alikuwa ameshatoa 50. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Christine Wema. Tulikuwa tumetoa. Alikuwa ameshatoa lakini amewakilisha chama. Bwana asifiwe. Amen. Nation Mweberi. Nilikuwa nimetumana mapema, niliona nitachelewa nikatumana. Tacha hiyo kitu ulituma. Nero hiyo nje. Yaani tulima kinsi tulikuwa tumetumana mapema kwa sababu tulikuwa huduma mahali hatukujua kama tutafikia. Okay. Hata hivyo Mungu awabariki. Amen. Kwa chikwana ile ngajira ya mangana swayo kwarule bandu mbako bwo wako tumakende kita hiyo. Ncheno murugia na 1000 tuatoma. Mbato melibu yabo liri mapema. Next. Aba ku Yesu. Ibike munu waye. Aba ku Yesu. Njasa moneta nguru kwa Eric Nyakundi. Incha materi oterto otra kurungo ya wapenina. Incha nondo ngwe kundi yake tukusini sana 500. Eric Nyakundi. Nasema natali boyo. Eric Nyakundi. Echichire 350 Dennis Mongere number 350 plus 350 momentere number. Next. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Paul Nyawencha niko kwenye kikundi 1000. Bauro Nyawencha, Paul Nyawencha 1000. Nipatie tu niwakilishe ama imeshatoka. Hebu confirm kwa Dennis. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Cliff Mogaka. Niko kwenye hii nini, nataka kumpongeza na hiyo 200. Cliff Mogaka 200. Asenjire ibono. Na bakwe Jacqueline Kemunto na 500 na sindikisire na 200. Nabe kali 500 na ndo bekire 200. Igo. Ako ni famuchi mabukire njire iyo na ball ngoko liyale ngina kanyora. Zadok. Ball na bauronye mumbira nambuya asenjire ibono. Ekarondigere tiga ngoli yote neina song wimbo tukingoja wageni wengine akina Christine Wema wachaimba akina Brandon wameenda wapi akina ni wengi Nyakundi what sasa ni kuimba DJ basi wacha ninene watu unayetutazama kutoka kwa mtandao. Aye, ngoli yokweta nanda sema mtu.
Unaye tutazama kutoka kwa mtandao, hii ni launch ya brother wetu Dennis Kenya, anaitwa Dennis Sadok Kenya. Tunaendelea bado. Ukitaka kumsupport, namba yake iko hapo, wataandika kwa screen, utaipata. Ama ukitaka kusupport, you request the number, umpatie support yako, na ya kwamba ataingia kwa pulpit aseme chini yako kwamba umetusupport. Ama kama unachua huyu Evangelist Erico Ira, ongea na yeye hapo, pesa yako ingie katika hapa. Tupate wimbo kutoka kwa mwimbaji mwenzetu Iva. Mutulisa bahali Kefo next. Sasa ni nyimbo nusu aka nusu kake Romia ndomi Kevo DJ next chance DJ chipini echube kite chinyingi ne chaki pake kwanga kubuga. Aya chanzo ukwe ready immediately DJ. Damu yako Yesu iligharamia dhambi zangu zote.
Najua ni vigumu mwanadamu kufa kwa ajili ya mwenzie, lakini wewe Yesu ukanionyesha upendo. Damu yako Yesu iligharamia dhambi zangu zote msalabani. Damu yako Yesu iligharamia mateso yangu yote msalabani. Na sasa niko huru. Huru kabisa. Anaitwa Kifo. Chanzo, simama hapo, mnaenda wapi? Waimbaji ni hivi. Simama hapo. Chanzo Thomas. Haraka hapo DJ. Tuende ambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Chanzo Thomas na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nataka kuwabariki na wimbo ambao nasema Baba twakuhitaji, na nina launch this month. Kama nimekukaribisha, kama unaweza come kwa launch, iko tarehe 28 this month this year. Umekaribisha. Nimezunguka dunia nikote kutafuta amani, lakini sijapata. Maadui waniandama ninapoenda, wanataka mimi nisifanikiwe. Sokoni wanapouza bidhaa zao, topic ni mimi Baba. Yesu nakuhitaji Baba, nipe nguvu Yesu. Yesu Baba nakuhitaji, nipe nguvu yawe. Yesu tukuhitaji, tupe ujasiri Baba. Yesu tukuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yesu tukuhitaji, tushindie maovu. Yesu tukuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Masia nakuhitaji Baba, nakuhitaji Yawe, nakuhitaji, nipe Roho Mtakatifu. Baba nakuhitaji, Masia nakuhitaji, Yawe nakuhitaji, nipe Roho Mtakatifu. Yesu tukuhitaji, tupe ujasiri Baba. Yesu tukuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yesu tukuhitaji, tushindie maovu. Yesu tukuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yesu huyu ni mwaminifu, mjaribu Yesu huyu leo atakujibu maombi yako. Mjaribu huyu Yesu. Yesu huyu ni mwaminifu, yeye ni El Shaddai, aweza yote. Mjaribu Yesu, mjaribu Yesu, hakika yeye anaweza. Mjaribu Yesu, mjaribu Yesu.
Yesu, hakika yeye anaweza. Yesu twakuhitaji, tupe ujasiri Baba. Yesu twakuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yesu twakuhitaji, tushindie maovu. Yesu twakuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Masia unaweza, Baba unaweza, Yawe unaweza, wacha utukuzwe. Baba unaweza, unaweza, Masia unaweza, wewe ni Mungu. Twakuabudu Baba, twakuabudu Yawe, twakuabudu Baba, wewe ni muweza. Yesu twakuhitaji, tupe ujasiri Baba. Yesu twakuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yesu twakuhitaji, tushindie maovu. Yesu twakuhitaji, tupe Roho Mtakatifu. Yes! Makofi! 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 Tumempatia nafasi kidogo kwa sababu alikuwa anataka kaklipu kidogo hivi aende kuweka se video yae. Igo tu basa kombori ngaki umwana uri atereke kagenche goko tari konga. Uri na role komukora shooting ikirigise isika atebatiga ira gakiribu gakeigo agakiribu agakiribu. Aya DJ next anaitwa Sabina dakika moja stanza Robina stanza moja. Aya ndio hiyo. Shoo. Twende. Twende. Torine Maria Yesu, injo torine Maria Yesu, nero line te amahoma ne koruteruche, nero line te amahoma ne koruteruche. Injo torine Maria Yesu, injo torine Maria Yesu, nero line te amahoma ne koruteruche, nero line te amahoma ne koruteruche.